Yesu analinda.
tuinue mkono wetu juu tupate kuabudu. Mahali hapa Ebeneza, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wangu Yawe, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Twakuhitaji utawale, twakuhitaji utusamehe. Ebeneza Mungu wangu Baba, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Mahali hapa ni Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe. Mahali hapa wewe wako mahali hapa Jehova. Simba wa Yuda ni wewe mahali hapa Jehova. Simama nasi Jehova Jire. Baba shuka na ukapate kutuongoza. Roho Mtakatifu shuka na ukatawale. Tawala mahali hapa Jehova. Tunahitaji wewe wako Jehova. Asante maana wewe unaweza. Asante maana wewe unatenda. Asante maana ya ulinzi wako Jehova. Tumeona mkono wako mahali hapa Jehova. Tumeona ukituzunguka na wema wako Jehova. Tumeona nguvu zako mahali hapa Jehova. Sifa na shukrani ni zako Mungu. Hauinuliwe Jehova. Asante Yesu. Hapa katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Jehova Jire. Asante kwa neema yako mtakatifu. Asante maana ulianza nasi Jehova. Tumekuinua kwa nyimbo Jehova Jire. Na sasa Yesu Kristo tunaenda kipindi kingine Jehova. Naomba mtakatifu ukatawale. Naomba mtakatifu ukanyosa mkono wako. Naomba ukashuke ushukani Jehova. Kwa kila jambo ni mikononi mwako. Kwa kila jambo Bwana tumekabidhi mikononi mwako. Mungu simama nasi. Mungu wetu ukatuongoze na ukatutawale. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Tupigie Yesu makofi. Amen. Tumebarikiwa. Tumebarikiwa tuketi. Asante Yesu. Mungu ni mweza na Mungu ni mwema. Siku zote yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Akiamua kutenda anatenda. Akiamua kukubariki anakubariki. Hakuna atakayepinga. Asante Yesu. Kwa wakati huu ningeomba Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Chiisi wa uwepo wa Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwatose. Na mbarikiwe. Msungukwe na neema ya Bwana. Haleluya. Wakati huu ningependa kupeana nafasi kwa anti yangu achukue ushukani atuambie chenye kinaendelea. Karibu. Amen. Amen. Nimebarikiwa mimi mwenyewe kwa sababu naangalia vile Mungu amefanya, Mungu amekitoa, aniposhua nimeona mkono wake. Somo nilitilia like wakati nilikuja huko. Hatukuwa na nyumba. Nilikuwa na kanyumba kama toka. Na mama ila alikuwa anapika mboga yake. Hakuwa anaweka mafuta. Kuna zile nyanya ndogo ndogo ndio alikuwa anaweka na kitunguu ya matawi. Na tunakula tunafurahi. Mungu alijibu. Mungu ametuleta. Na nashukuru Mungu sana kwa vile mmetoa, wengine mmetoka mbali. Wangapi wametoka Western?
wote wametoka Western. Wacha Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kwa wale hawanijui, mimi ni Mama Charity, ndio firstborn wa hii boma. Firstborn in the sense, mwana yangu ndio firstborn wa hii boma. Lakini kuna my sister sio kwa mkubwa. Huyu ndio sasa bwananga na inafuata. So, nashukuru sana kwa vile mmejitolea, mmekuja kwetu. Yes. Hii inaonekana mnatupenda for sure. Mnatupenda. Nashukuru Mungu sana sana. Na unajua hawa wale wametoka Western marafiki ya Esther na tena na marafiki wa watoto wetu walikuwa wanasoma nao. Na sasa hao watoto vile walikuwa nasoma nao ni mothers wa kila mtu ana 5 kids. Sio ni Mungu. Na hata hawa Mungu amewabariki sana sana. Sasa tunasema karibu sana kwetu na tena Mungu abariki sana. Kwa sisi zote ya wacha niseme ya Mimiso, karibu sana. Wa kanisa Mungu awabariki sana. Asante sana kwa kujitolea kuja ili msherekee mambo. It's not 100, it's over 100. Amen. It's over 100. Amen. I can remember kuna ndugu mwingine aliaga recently kutoka kwa na walikuwa nasema alikuwa 93 years. It's not even 3, it's about 4 months ago. Na vile mama alikuja alimpata, I think alikuwa na maybe kama yule kijana anatembea. Na sasa hatuwezi sema mama after 100, she's over 100. Amen. Nimekuwa na mama uko ng'ambo for 10 good years. Na kuna wakati alisema, sasa nasema nifanye nini? Nikaa hapa. Na hiyo nyumba mlichengea nani? Mfoshua. Akasema no, lazima niende nyumbani. Mfoshua. Bila alikuja, unajua tulikuwa tunaenda kazi, tunamwacha kwa nyumba na TV, na mama alikuwa anajua kutengeneza chai. Kupika ni anatukutaka apike. Lakini chai anajitengenezea mwenyewe na kila wakati ni TV tu. Sasa nilikuja ili munipatie tu TV peke yake. Lazima niende nyumbani. Bila alikuja tumeona mkono wa Mungu juu yake. Kuna wakati alikuwa mgonjwa kabisa na we lost hope. Hatukuwa na tumaini ya mama atakuwa. Lakini Mungu mwenyewe yule alali amempatia uhai leo na tumemwona, na as much as ana miguu ya kutembea vile tunatembea hivi, lakini mama ufahamu yake ilirudi. Na kwa wale wanajua akimuuliza mama unanijua anakuangalia na sema akiteka hivyo it means anajua, lakini anataka kujua vile unasema. Lakini tunashukuru tu Mungu vile Mungu amempatia over 100 years. Huyu ni Mungu. Si Biblia inasema ati ukifika 70 years ile miaka ingine ni bonus. Mama alipata more than bonus. What else can we say? Tunasema shukrani kwa Mungu kwa vile Mungu mwenyewe amekuwa mwaminifu. So Bananga yuko hapa anakuja, lakini meanwhile wacha msikie mko nyumbani na msikie Mungu amebariki. Wale wametoka Western, wacha Mungu awabariki. Amen. Na hivyo ni Charity wakiona, ndio wakiona hizo pictures. What else can they say? So and so was there. So and so did this. Nawashukuru sana. So sijui sasa okay. Uko tayari? Nataka tutuane tu.
majina na useme kama umetoka kwa kijiji ya Nyamimisoa, umetoka mbali. Kuna kazi wengine wametoka Nakuru, wengine wametoka huko Nyabigege, Masiri, and whoever yule ametoka, please ukisema useme jina lako, unasema how are you related with mama na wewe ni nani. Najua Kiswahili najaribu hata wewe Mungu abariki. Sasa daddy tunakuanzia nikubali jambo limwezi nyumba na wale wengine wananikia mjambo. Mimi majina yangu ni Matatu, naitwa Wilson Omera Gomez. Hapa ni kweli, niseme si kwangu, ni kweli. Tena hapa mimi ni kiredi kila naeza. Shukrani kwenu wa Mungu. Hamjambo wageni. Kwa majina mimi huwa naitwa Dan Omesa Mumani. Here my mother, we thank Allah for calling us chance to stay for up to 100 years. Usually 100 years is not an issue. But you must struggle for life. You get problems, you should be healed, you should be sick. So for that issue, there's many things that you can get for this length of life. And I thank our Lord because your son, I'm like for my mom, and she has had it my mom years, and still is being with us. The grandchildren trying to talk with the mom, the grandmother of them. So that I've seen when I'm looking from far away here, I've seen Yarienga down there. So that now I'm not going to talk more, except that is the end of my talking. Let the name of the girl list happen twice. Thank you. Okay, maybe I'll change that trend sasa. Nitachange. Sasa ndaanzia family yetu. The nuclear family sasa. That is kuanzia my sister na watoto wake. Mimi watoto wangu hawajakuja. Niko na wawili leo lakini wako njiani wanakuja. Sasa tutaanzia my sister. Sibia na watoto wako. Na majina tu mnasema. Naona. Nimesema kama mama. Majina nimeitwa Sibia Busiboni. Motu. Mimi ndio mkubwa. Ndio huja. Mnamuona hapa, huyo ni my sister. Kwangu nilikuja. Mimi naenda mbali kama nguti. Sasa napigia Mungu wangu asante. Analinda mama. Kaenda kapita Amerika. Tukakaa naye huko Amerika, tukarudi Kenya. Unaona Kenya tena. Niwe kafika Kenya kakata. Sasa mambo utatumia mate ile yako hata sisi subiki hiyo miaka yako. Amen. Sasa unaona hiyo na kofia nyekundu. Ndio mkubwa. Okay. Kitu mwingine huyu ndio mkubwa, huyu anamfuata. Sasa ninapigia Mungu asante. Hata hiyo mbili si inatoka. Hamjambo. Karibu sana. Tumeshukuru. Nasema asante. Mungu amewalinda, mmefika kuja kuona mama. Huyu ndio nyanya yangu.
pia mimi ndio mchukuu wake mkubwa kwa hii nchi. Ndio ninashukuru, ninasema ni asante. Kwa jina yangu ninaitwa Nora Nyaruge. Asante. Nipi utasema and then kwa niaba ya Rebecca utasema pesa wasalimia. Na wasalimu amchambo. Hamjambo. Kana mchambo? Hamjambo. Nashukuru Mungu kwa wakati umefika hapa kwa ajili ya kuwa na nyanya yetu hapa. Nami kwa majina ni Charles Umui Mokwa au kipenda naitwa Mchere. Kwetu ni Mchari Suneka. Ndugu yangu mkubwa ndani pastor ndiye bwana ya Rebecca. Vile niko na mandugu zangu huko watazisemea machini. Asante. Habari. Kwa majina naitwa Christopher Mokwa. Wakubwa na wadogo na wasalimu wa mjambo. Kwa majina nimekuwa Wycliffe. Vile bradangu amesema, sisi ndio tuko na Rebecca huko nyumbani. So tumekuja kujumuika na mama. Tuone kama hata sisi tunaweza fikia hiyo miaka. Amen. Tubarikiwe pamoja. Amen. Right. Okay. Thank you so much. Okay. Good morning. Habari asubuhi. Kwa majina ni Alfred Mtumba Chacha. Lakini jina linalojulikana sasa hivi ni Nyanya. Mimi ni mtoto wake wa Goko. Tumeishi naye miaka mingi. Mimi nikiwa mdogo. Nitoka nyumbani nikiwa mdogo sana. Na wakati nilikuwa hapa mimi walikuwa wananiita Nyaliombo Ukirgo. Tumeishi pamoja tukiwa naye. Nikafika miaka 10 ndio nikarudi nyumbani. So huko shosho mimi namuombea mema. Mungu aendelee kumsaidia tena muongezee miaka mingine. Na sisi atutemee mate tufike mahali amefika. Nyumbani vile mmesikia ni kutoka Kuria. Mahali naitwa Ntimaru. Karibu na mpaka wa Tanzania na Kenya. So mkiingia Ntimaru karibu nyumbani. Nimeingia na bibi yangu atajitambulisha. Na niko na kijana yangu hapa. Ngoja mshina mrefu ni mdogo. Hii ndio kijana yangu mkubwa. So Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nawasalimia katika jina la Yesu. Amen. Kwa majina naitwa Juliana Mchomba. Mimi ni Kuria. Niliona ngoja nihudhurie sherehe ya nyanya kwa sababu wakati niliolewa nilikuja tukakaa na yeye, hata kupika ugali ni yeye alinifundisha. Kwa hivyo namshukuru Mungu vile anamlinda na namuombea asitu kumuongeza miaka mingine. Amen. Nibariki. Amen. asante sana auntie. Ningependa kukuambia watu. Ningependa kushukuru wageni wote wamekuja na kama tulikutana kwingine tusalimiane. Sawa? Amen. Ingawaje tutajuana wote. Wale tutajuana. Asante sana. Amen. Asante sana. Sasa wacha tuende kwa hali mama ametoka. Unyajienda. Wote wale wametoka kwa Sokoro au kwa bali mama ametoka, nisimame lakini nitapatia tu mtu mmoja. Mimi nitasema majina na mmoja hao aongee. Nisimame tafadhali. Sasa niseme majina tu lakini nitapatia
ndugu aseme neno, lakini kila mmoja wenu majina tu kwa sababu hatuna wakati. Kwa majina mimi naitwa Teresa kutoka Kwa majina mimi naitwa Teresa kutoka Kwa majina ni kutoka Nyabugeni. Kwa majina ni Dennis Onyie wa Nyabugeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nashukuru Mungu wote. Asante kwa sababu ya kuja. Mimi naitwa Remoke kutoka Nyabugeni. Mimi nikitinga kwao jana ya kwa mtoto wa Tina Mimba. Praise the Lord. Amen. Asante. Na mimi naitwa Peter Amuro kutoka Nyamasebe. Mama ametoka ndio wa kwanza kwa first born kwa mama. So tunashukuru. Hii ni wakati mzuri zaidi, ni sherehe ya muhimu sana ambayo sasa unaona katika hiyo miaka ametufanya tumekutana hapa sote. It is a very happy moment. Ni furaha kubwa zaidi. Ndio tulisema mpaka tufike hapa tusherekee pamoja, tufurahi. Kwa hiyo miaka umesikia 100 na wengine wetu tumezaliwa, tumefanya kazi, wengine tumeritaya na bado hatujafika hiyo miaka. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa yale ambayo amemtendea, amemlinda mpaka hiyo muda. So ombi letu ni kwamba tuzidi kumwombea Mungu, azidi kumwongeza miaka na yeye azidi kutuombea zile generation ambayo tunaendelea kugrow na tufike hiyo miaka. Kwa hivyo ni shukrani sana. Hivyo anti yote angambia mana sana mwana nako rendire mwike miaka hiyo. Sasa bali ni ntambe mono na warura napaka bono wekire miaka hiyo. Sasa kwa afya rengia kunya ngosabera na ale kunya ale ko ba kusabera ndio tukaenda kusuka ulika ndio tukikia miaka yamana sana se mwezi balitua tuikira bale na rode kurumate ntimaru wengine tulikutana huko karibu sana. So tunashukuru, asante sana. Mungu azidi kuwalinda na wakati tutamaliza tukianza safari za kurudi salama na tuzidi kuwasiliana hata kama tutaonana tuonane kwa mtandao. Thank you very much. Thank you so much. Kwa sababu wengine hawajaingia, wacha tu niambie hawa wasichana wangu wa Mudavadi Girls. Wasichana wangu, sikia vile nilisema, wasichana wangu, msimame wasichana wangu. Wow. Please. Amen. Amen. Because wametoka mbali, nataka kila mmoja aseme. At least give them time. Just 2 minutes, that's enough. Mimi nitakuwa hapa kwa niaba ya Charity na Lois. Wow. Praise God. Amen. Bwana asifiwe. Amen. God is good All the time. and all the time. God is good. Sisi tunashukuru Mungu
kwa umbali huu ametutolea mama yetu. Tunamuita mama yetu kwa sababu Esther ni wetu. Tunashukuru Mungu na tunaomba aongezee mama siku nyingi, miaka 10 baada ya leo tena tukuje kusherekea, si ndio? Sisi kazi yetu ni kusherekea na kufanya nini? Na kula. Tukishukuru maisha ya mama. Kwa majina naitwa Jacqueline Mahagwa. Mdavadi Girls Alumni. Tulisoma na Esther Mdavadi. Lakini kwa bahati nzuri sana mimi nimeolewa Kisii, mahali panaitwa Bomachoge. Asante, mbarikiwe. Yauno. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ni Mama Charity, Mama Lois, Mama Jeremiah, Mama Isaya. What else? Mbarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimefurahia sana kufika Kisii. Kisii tumetembea huku tukasema, huku inafanana kama Mdavadi Girls. Mahali pengi sana tulikuwa tunasema, unakumbuka inafanana na mahali fulani huku. So tunaona kwamba sisi ni kitu kimoja na tunashukuru Mungu kwa kutuleta hapa. Kwa majina ni Betty Nasimiyu Ndei, mzaliwa wa Western, lakini nimetoka Kirinyaga County, huko pahali inaitwa Mwea. Mahali tunaleta mchele. Ile mchele iko na harufu nzuri. Sasa baada ya hapa unaweza niona kando, tujue vile utapata hiyo mchele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi nashukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kusafiri salama ili tukaweze kuja kusherehekea ushindi wa Bwana na maisha marefu ambayo amempatia mama yetu. Pia hata sisi tunataka kutap hiyo blessing. Tuishi hizo miaka nyingi kama zake. Mimi naitwa Christine Kayugira Mwasia. Nilisoma na Esther Mdavadi Girls. Kwetu ni Vihiga County. Kwangu ni Machakos County. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Ara mimi nimefurahi sana kukuja. I think ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa kwa Esther vile tulikuja 2 years ago. Kumsalimia 2024. So nimefurahi tena kukuja mara ya pili Kisii. So Esther ndiye amenileta Kisii. So nimefurahi sana na mama, I think tumekuwa tukikuona sana kwa mtandao. Tunashukuru sana. Mungu amekuwezesha na tunaona Mungu anakupatia kabisa nguvu. Kama wengine vile wamesema, tunaomba kabisa Mungu azidi kukupatia nguvu na tukuje kabisa tusherekee. Sababu hii ni it's a testimony. Hii ni testimony kwa kuonyesha God is able. So we really wish you all the best. So kwa majina naitwa Marjorie Volege. Kwetu ni Vihiga, ingawa tunaishi Kitale. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Mimi pia ndio wenzangu wamesema tumekuja hapa kwa sababu ya Esther. Tulikuwa tunasoma na Esther kule Mdavadi na ni furaha kubwa kuja kusherehekea wakati kama huu, because huwa tunasikia tu mostly watu wa Central wana celebrate centenarian celebrations, but it's happy to be part of this celebration. Kwa majina naitwa Azrolin Siji, so ni Vihiga, kiwa na makao kule Nairobi. God is good all the time. All the time. God is good. Kwa majina ni Femina Chabuga Kanda, mzaliwa wa Vihiga Western. Kwangu ni Siaya County. Tumekuja ni kwa sababu ya Esther, ni mmoja wetu. Sisi tunatembea kama madada, hatujawahi wachana 30 years tangu tukue shule mpaka saa hii tumeshikana. Tunasherekea kila kitu, tunalia pamoja, tunacheza pamoja. Hata nakumbuka kuna wimbo tulimwambia tuwekee. Na sijui kwa nini ametuangusha. Hata tulipa. Kwa hivyo mama amekuja kufurahia ile, yani old is gold. Old is gold. Kwa hivyo mama ni kitu cha maana sana. Na mara mingi mimi huwa ninasema wale wako na mama, unajua mimi wangu nilipoteza, sasa ninajivunia huyu wa Esther na wa wenzangu nikiwaona ninajua niko na mama. Kwa hivyo tumekuja kufurahi pamoja, kusherehekea miaka Mungu amepatia mama
tukiwa hai tusherekee pamoja. Mbiyamore. Rochino nyaba kusimbare mutavatikas. Tari abantu yavoka. Tari abantu yavoka. Nchendo moksi. Mwangi kure buya. The Bible says we speak in other tongues. Ni kweli. Sorry, nilikuwa poleni, nilikuwa naongea kwa ndimi. Other men. God is a God of diversity. Mimi naitwa Angeline Mora Ombasa. Na kabla sijasema mengi, mimi sijatembea peke yangu, nimetembea na full house. Wasimame tu, nimetembea na mume wangu, watoto wangu 3, nephew, nyanya yao ako hapa ndani. Wasimame tu kwanza wasalimie ndio niiseme jambo moja. Alafu nitaketi. Tumetoka all the way from Kitale. Tumetoka Kitale. Lakini sasa pia tuna okay. Amen. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Amen. My name is Place. Asifiwe. Amen. Mimi ndio baba yao. Naitwa Enoch mwenyewe, Pastor Enoch. Nashukuru Mungu kufika hapa. Hapa ni nyumbani. Natoka Kitale. Mungu awabariki sana, tumefurahi kuja kusherehekea maisha ya mama ya rafiki yetu, ambaye ni mpenzi wetu sana. Tunashukuru sana. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Angel. Bwana asifiwe. Amen. Sweet people. Amen. Kwa ndio bomana na waponi ni mwezi. Baila ni nane pia kabere. Kina David ya mwana suwe kaga. Yale mwanista no yone ni ngoro dikire ngati ko kale. Na nganti ko no ringa lero ndi ko mama. Mumina mumon so ni sabe. Kumubata ya na wana dina ni kujose. Kaiwa ya sama ni tango na basa. Kaya nesa umulango taba. Wana wika taba. Basa kwa ngwani ni kura dega tinyomba. Mondo le na yeli seitani moroki. Amen. Ya Mungu. Haya, nilikuwa kwa kabla ongea. Mudavadi grandmother, huyo mother, Mudavadi mama, huyo Mudavadi boy. We have Mudavadi sons. Sons hata nata nisijui ako wapi, hata yeye ni Mudavadi sons. Inua na mamlaka. Mamlaka. Okay. Okay. Then we have Mudavadi girls. Daughters, yeah. Tunatembea na watoto wetu. Yes. Okay, as I was saying, vile nilikuwa nasema, uliza jirani yako aliona classmate yake mwisho lini? Amesema lini? Hata ajui. Okay, kwa ufupi nasema kwamba there is power in unity. When God, Mungu akikuweka mahali, when he places you somewhere, he has a reason and a purpose. Na sisi tuligundua hiyo. Hatukuletwa tu Mudavadi peke yake tusome. Tuligundua there is power outside Mudavadi girls. That is why we are here. Amen. Sasa usiashumu ukipata mtu hapo kando, uende ukakuwa pengine ndio destiny connector wako wa kesho. So uhusiano wote ambao Mungu anaruhusu upate, you make it kwa ya dhamana. Just the way our sister said, we were together, I think it's now 31 years ago. But you can see, unaona sisi tunakutana kila mwaka, tunasonga. Na hiyo udogo wetu. Na nyinyi mkiungana pia mtasonga kwa ukubwa wenu. Kwa hayo mengi, na najua kuna chaledi wetu hapa hajakuwa, amekuwa hapa asubuhi. Ndio. Na unaona the purpose yenye nilikuwa nasema, the power of unity. Yeye alijua leo hatakuwa na sherehe nyingine na alilala hapa.
Unaona? Sasa kukuwa na excuse ya kusema tunajua sasa kesho niko na shughuli fulani because everybody has an excuse. Mimi nikitaka kusema sitakuja, nitasema Kitale to this place ni fast. Hiyo ni sababu ya kutosha. But nikijua kwamba there is power in unity na there is a connection that is awaiting me, nitapana hiyo nguvu ya kutoka. Hapo kuna someone on behalf of Gwyn mwenye ameingia hapa, pia amekuwa hapa asubuhi na alikuwa anakimbia kwa sherehe nyingine. Nataka pia tupitishe hizo salamu, na kuna mwingine hapo barabarani atafika hivi karibuni, ndio mjue kweli tunampenda huyu Esther. Msimuonende tu hapa, ukimwachilia sisi tuko sawa na yeye. Asante kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Na kuna jambo moja hajasema. Yeye ndiye alikuwa head girl wetu. Ndio alikuwa head girl. Sasa mimi nilikuwa naongelea sana yeye ni head girl. Anafanya nini? Muwe na ushirika, muwe mkisanya pesa na weka kwa bank, kiasi hawali kwenda kusalimiana. Okay, before you sit down, our chair lady, our able, we already simply called me in the morning, very early in the morning. Kwanza yeye ndiye amefanya niko na nguvu sana. Akasema akona sisi, kazi yake haingemruhusu. Yule ameenda, mmeambiwa yule alikuja jana saa 6. Anaitwa Winnie ambaye ni assistant chair. We have our able secretary. The one anapeperusha vitu huyu mchawi wa kompyuta. Unua mkono wa kuona. Okay, we have our treasurer. Our treasurer. Huyu mambo akiwa na pesa za mtu ana ekiagaso. Hapa ekiagaso. Nasikia? Ana ile ya kuangalia pesa ya mwingine vibaya. We have our spiritual leader ambaye hata sandozi yake sijui kama nitauza. Anaitwa Mora Angela. Yeye tena ni pastor wa group. Where mimi ni treasurer wa welfare. Hiyo ni sawa. Kwa hivyo huyu mrembo ni our head girl. Alikuwa anaishi kwa Cube, mimi namuita msichana wa State House. Hata tulikuwa tunamguza. Na saa hiyo unakumbuka alikuwa kadogo. Hata unaangalia unasema hii ni nini, lakini alikuwa na authority ndani yake. Hizi gari usicheze na yeye. Kuna kitu amewaambia Bagusina, nataka niwaambie. Nigate wewe. Okobamo nginto kiengecho. Eguru yeye imezaa grupu zingine kama 2 hapa Kisii. Mtawaona wako hapa katikati yetu. Walipoanza wakakuja kwangu, kuna grupu zilichipuka hapo kwangu na zinaendelea vizuri sana. Tako na gotanga tu atibesengale. Gendrago kwa yo mutaka na ande gendrago kwa korayo bweka ne birangarelyo ne stress na pressure. Tenena soka buna bali mwacha lero kira yakira chinkobi. Sasa hiyo inaonyesha unafika watu karibu, na ukifika watu karibu unaondoa stress sama stress free. Tigoma na basese. Ojuo kuna watu unakero mondo ni Chester. Nyaboke. Motuli. Taendelea tawale Kongo bitatu rali nsalia alikuwa ananiita baby. Wakikisia hapo anaweza alikuwa ananiita bapi. That is my father. Na mama minto ndio yule, mimi ni last born. Lakini kuna wengine wengi nyuma. Hii boma hainanga last born. Huwezi jua ni nani last born. Lakini kuna wengine wengi. Na kuna aunties na uncle ni mmoja lakini ni mgonjwa. Na muombea naye ruhusa kwa sababu familia imeongea. Mbarikiwe sana. Mudavadi, hata Mudavadi we are in 2 groups. We have Mudavadi main ya wasichana wote wale wazee kuliko hata huyo mama. Wako na sisi tuko ndani tunaangalia tukifuata mambo yao. Kuna Mudavadi ambaye inaitwa Field Station ambao wanaenda kuona watu wanasalimia wazazi. Hiyo itakuja kwetu, itakuja na itakuwa kubwa sana. Kuna Mudavadi Jewels. Jewels ni group ya 96 wala tulifanya nao, lakini tukajitenga tukasema tuwezi kaa hivyo, lazima tuwe na welfare. Sasa hiyo ndio Jewels. Sasa mnaona wanaitwa part of Jewels na si wote.
Kwa hivyo mbarikiwe sana na msiona wamechukua muda, si hata hivyo wametumia pesa nyingi. Ya hata hivyo wametumia masaa mengi. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu Jina la Yesu. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Enda kanisa, kitu ambacho sikusema, our chairlady ni pastor. Amen. Ni pastoress ambaye anasaidia our group pastor yule ambaye amekuwa ordained. Yes. Amen. Amen. Thank you so much, guys. I call you guys because I can't say you are girls, my girls, and I'm so proud of you. God bless you. Keep it up. Keep it up. Now, can I have Kegogi teachers, women? Kegogi women teachers. What is? Wala mmefika, msijali, wengine wakikuja itakuwa imewapita. Wanapoendelea kuja au wakati Jewels walikuja kwangu, si niliwaambia kuna grupu mmeza na ni wengi, they have even tents. Hata ningeleta Kenyoro ikasema hapana, usituletee hapa, sisi tuko na zetu. Oh, yeah. So nikawacha, but they have tents, they have catering. This is Kegogi that was born out of Jewels. Amen. Watu wanene hata hawa kuna wanene hawako, they are on the way. Mungu ni mwema. Asante nomia. Nami nachukua fursa hii kusema asante kwa wakati ambao Mungu ametuwezesha kufika hapa. Si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tumshukuru, si ndio? Nasema ni asante kwa umbali huu Mungu amemtoa mama na tunamuombea aishi miaka 20 kwenda mbele. Amen. Kumuona. Na pia nasema ni asante kwa kuwa anampa afya, amemtoa mbali, ametupa mawaidha, nasi tuyafuate. Tumekuja na wengine kwa sababu ni mbali hawajafika, lakini tunawaombea wakifika simama nasi na tusherehekee siku ya mama. Mimi ni Aunt Omariba. Madam Esther anatusimamia kama wanawake walimu wa Kegogi. I'm the chair lady. Kwa hivyo si hapa tu mnampa sifa, pia huko kwetu tunamtii kama msimamizi wetu. Amen. Na tumemwombea Mungu aendelee kusimamia na pia ajalie wengine waingie kwenye kikundi chetu. Kwa hivyo nawatakia mema, ukirudi na Mungu na tuendelee kuungana hivi kwa pamoja na kupeana shauri mbalimbali. Asante. Okay. God is good and all the time. Sasa sijui nianzie wapi. Unajua madam umekuletea mudavadi wasichana wamenawiri hapa, sasa sijui nianza wapi. Lakini ujue sisi tunanawiri because of you. The 96 Jewels. 96 Jewels. Nilikuwa na nyinyi kwa Esther. Sasa tunakaa tunaangalia tu. Hivyo ndivyo wanafanya. Kuna mmoja ameuliza nani ako na mwenzake mwenye walisoma na yeye. Ulimuona lini last? Mimi sijui nilimuona last lini. Mmoja mko nao.
muendelee kuwa nao. Amen. Lakini hata nasi unajua wakati tulitoka hapo kwa Madam Esther hiyo ya 96 sijui ni Chiwet sijui ni Gold sijui tulienda tukaanza kwa kishindo. We are 45 around 56. Wow. Na ndani hapo tunafanya mambo mengi hapo. Being our charity. Amen. Anatuongoza. Na lazima tufuate, na mimi nikiwa nyuma yake nikiambia wengine wewe chenye nawaambia afuata. Mimi niliona na insist Chiwet kwake vile wanafanya. Kwa hivyo asante kwa kuja kucelebrate sherehe ya mama Shosho. Wakati alikuwa hospitali nilienda kumuona na Mungu nimeona akitenda. Mkono wa Bwana umeweza kuonekana, na unajua kufika 100 years already amepita. She's not 100 years, she's over. Na sisi ukiritaya you retire at 60 years. Alafu unaambiwa wewe umekuwa shosho, umekuwa nini, enda nyumbani. Look at our shows. She's very strong. Na sisi tunaomba shosho ukibariki wajukuu wako na sisi uturushie baraka kidogo. Tuishi hiyo miaka ya nyumisho 100 years plus. Kwa hivyo tunashukuru. Kwa majina naitwa Jane Yakobo Nunda. Nunda ni my dad. Those are my official name. Na mzee wangu ni Samuel Mung'ai. Nimetoka Kegogi, tuko pamoja na madam. Although different schools, lakini tuko pamoja. Nawapenda sana. Asante kwa hii celebration. Ubarikiwe. Sasa vile wanaongea hivyo, huyu tulipoanza the Kegogi women, yeye ndiye alibenefit wa kwanza. Alifanya harusi. Tulienda huko. Haya, na huyu vile mnamuona, tumefunza na yeye shule moja. Mmeona akiwafanyia sign language different schools. Yaani inamaanisha yeye amefanya sign language. Kwa hivyo tulienda na yeye, nilienda shule, anapenda kufuata mambo yangu sana. Mimi nilitoka hiyo shule tulikuwa na yeye nikaenda kufanya Gumbaru. Akanifuata. Baadaye akamaliza nyuma yangu. Na saa hizi tunafundisha schools za special schools. Na huyu pia ako Kegogi. Kegogi we have two groups. We have Kegogi zonal teachers, we have Kegogi division women teachers. Hao wote wako. Ninamwambia ukikaa hapa na ukae hapa at least utakuwa unakaa na watu wako. So wote wako kwa hizo grupu mbili. Na wengine wako njeni umete hapa komba ligoja mapema. Yaani mboni wote. Shemeje wakujangi mapema. Wako njiani they are coming. Yeah. Excellent. Thank you so much. We are learning something. Yeah. Unapata kitu? Mimi I've learned something. Though I'm aged now. Wacha waende. Huyu ni mtoto wangu. As much as he is my sister-in-law, alikaa kwangu. Hii tabia mnaona ya kuleta wageni. Na kuambia tulikuwa tunaishi kwa nyumba, tunapikia nje. Ni town, Kakamega town, lakini tunapikia nje. Na hizi mawe tatu. Alafu tunakaa mpaka siku hizi. Kuna siku nilijiuliza hii sasa nayo inanifuata ya nini, wengine wanalala mpaka chini ya kitanda. Nikakumbuka hii ni damu ilitoka kwa huyu. Hiyo tabia ni yako. Si yangu. You see, being firstborn, and even though our grandma, mama Kemunto, I have niko na mtoto anaitwa Kemunto. Though tunamuita Moraha kwa sababu of our sister. That's what, hiyo ndio jina tunatumia sana. So baba alikuwa anasema, that is our grandma. Baba, Mary, ukiona mtoto wa wenyewe kama una kitu, nanisikia? Kama una kitu ya kupeana, ya kukula, peana maji. Peana maji. And from there, huyu amenifuata. Unaona kuna my sister mwingine anaitwa Helen. Helen yeye sasa amenipita. Ako na watu nyumba yake, tulienda recently wakati tulienda Matanga huko Kakamega. Watu wako kwa nyumba yake. You can't believe it. Ni watu. Na unaliza aje? Naam. Sio nilianza na wewe, ulianza na mimi na ukanionyesha.
So ukiona tu kama huyu amebarikiwa, si mimi, mpige makofi jamani. So nasema ukiona una kitu ya kupeana, peana maji. Peana maji. Maji niyo baba tabana inyang'au ekunywa. Hyena is the one that takes water. Oh yeah. So usinyime mtu. So and we have another group here. Centurions. Yeah? Centenary, whatever. Centenarians. Nilisoma kitambo. Centenarians. If you know you are in a WhatsApp group, centenarians. Stand up. Amen. Runda, you are in the centenarian, nani, you are there, just stand. Hamtaongea. Ni picha tu, tutaona wale walituwakilisha. And si huko kwa centenarian. Ama hiyo jina usomangi unaona tu group. Hiyo jina ilinipita. Ni picha tu. Yule ya kuongea ndiye ataongea tu. This is centenarian group, WhatsApp group for mom, Bathsheba. Yeah, there are many. They are on the way coming. So, hao waliongea mtakaa. Huyu ndio kwa hiyo group anakuanga treasurer. Na hata isitoshe ni my cousin. So, 1 2 plots ufike kwako. So wote tuko walimu. Na tunapendana and we are politicians in nature. God is good all the time. All the time. God is good. Tunashukuru Mungu sana sana sana. Nasema already you have said whole is goal. Si ndivyo? Yes. Yeah. Najua sometimes we are tunaangalia tunasema I wish hata mimi nifike miaka hii. Lakini by now tunataka kushukuru Mungu kwanza. Umbali huu mama ameletwa, ama Mungu ameleta mama mpaka umbali huu, tunasema ni Mungu tu. Na vile wengine wamesema, na wamesema ataongeza miaka 10. I'm also praying for La aongeze hata iende 20. Because uzuri wake vile zimekuwa, najua mimi ni mtu amelelewa hapa. Hapa ndio tulikuwa tunacheza ile ya samaki tunasema unyuro ile wanacheza around here. Sasa this is the place tulikuwa tunacheza hapa around. Mama ukimuona hivi ni mama alikuwa mnyenyekevu, I can say. Yaani she was very humble. Ukiita kwake huwezi kosa kitu. Yaani ulikuwa I remember even most of the times ilikuwa anacheza. Anasema huyu mtoto wa Pena amefika hapa, anakupatia hata maraboni. Maraboni is potatoes, ila amepika vizuri. Alafu anakupea unakula akasema huyu mtoto wasema akule vizuri. Maziwa naye haikuwa inakosa. So when I remember that, nilikuwa nasikia kama niko ndani. I feel inside kwa sababu yake alikuwa anatupenda kama watoto wa kowaimu wao. Najua mama alikuwa amekufa kitambo. Sasa alikuwa ametuacha watoto wadogo. Sasa alikuwa anatufika karibu, anasikia vizuri, akisikia huyu mtoto wa Perina anatusema karibu, kaa na mimi hapa. Ama kula kwanza ndio ufanye nini? Uende. Nataka kushukuru Mungu kwanza. Niseme asante kwa vyote kwa sababu haingekuwa afike hivi. Si ni Mungu tu. Na tukisherekea sioni kama tutasikia Dubai ama tutaenda Gatongo ama tutasikia tumeumizwa. Mimi nilikuwa nawashikia pesa kwa hiyo group yetu ya Centennial na I want to thank so much ni washukuru wote kwa sababu walichangia vizuri na niliona mkono wa Mungu kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kuweka mkono wake and most of them walikuwa from our area here. Watoto wetu wenye hata wajafika hapa lakini najua walikuwa kwa pamoja nasi. Hao wenye wako hapa some girls from around here tulikuwa na wao kwa hiyo group. Nataka kuwashukuru sana. Wale wametoka mbali na wale Modeva Tigers. I will copy something from there. Na sisi hatutaenda kulala hivi. Tutaenda kufanya kitu. We are from town. Most of us tunatoka town. Tunakaa town.
And I'm also going to do something through our sister here. Hata tuacha hivyo. Si ndivyo? Akienda Kegogi na akumbuke town nayo anataka unit. Si ndivyo tulisema? Hiyo unit ni inatuleta pamoja. I'm Helen Mokeire, ama Rebecca, ama Ongotu. Hiyo yote. Hiyo yote ni ya. Sasa ni wa Naftali Moi. Wale wanajua Naftali, wale wanajua Naftali Moi. Sasa mtoto wake ndiye last born wake. Sasa vile yeye ni mdogo wao na mimi ni mdogo. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana. I've covered something. Kwa hivyo na mimi mzee Naftali si yako pale. Nimesikia kinaniuma sana, nasema na mzee hata kama hajafika hiyo 100 na saini na yeye anafanya nini? Endelewe. Kutembelewa hata maombi peke yake. Tunafanya maombi peke yake sana. Hatutaki maneno mengi. Na kifungo hata saa hii anaandika kifungo na uwezi kuweza yeye. Na mama najua saa hii bila anaona watu wengi hivi anaendelea kuongeza siku. Si ni ukweli? Bila alikuwa amenyamaza pale akiona watoto wake peke yake au chukulie ligonja au usoro. Akingale pande anaona ni sasa asikii vizuri. Lakini ameona watu wengi. Na washukuru sana, Mungu awabariki na tuko pamoja. Asante. Amen. Nashukuru sana Mungu atu. Kwanza tili kumjua. Sasa hivi nimeona meno. Meno huyo ni Mungu. Wacha Mungu akubariki baba. Asante. So, wacha tuende kwa community. Niliambia dadi akaongea. Sisi community sasa msimame msalute. Dadi aliongea. Simama waraka. Ando waruete kenyoro baiko community. Mama hapa Nchuo cha Mungu atuwe picha. Sisi simama. Picha. Inaenda kwa tena bado tena mimi hiyo. Mãe, hii inaitwa muungano. Si moja tu aseme. Usalute moja ongea at least. Oh, sawa. Habari yenu. Mimi jambo ni kuwashukuru wageni wetu wote na washukuru kwa kufika na karibu tena Kisii. Ya, na watu wa nyumbani karibu sana. Kwa hiyo yote yamemchangia. Karibu sana. Muendelee hivyo vile endelea hivyo. Na mnaendelea huko nyuma yenu. Asante sana na welcome. Okay, kwa hii community I have the organizing group ambayo ni mami na hao wawili walikuwa organizing committee. Hao ndio wametusaidia umbali huu. Mimi naitwa Soro Mokaya. Lakini hao watoto wote ni watoto nilikuwa nachapa Kiboko primary. Hakuna mzee hata kama ni yule ni mdogo. Basi Soro ndugu ya Tetu. Okay, vile tunaendelea hivyo, I want to recognize the presence of Pastor Peter Omosa. Presence of Pastor Peter Omosa. Amefika? Umemwona? Sawa. Sawa sawa. Okay. Sasa abasani tenenangu friends wacha mambo ya our gods we are done with you. So marafiki si kanisa, marafiki hakuna. Are you serious?
Hatuna marafiki? Ndio. Okay. Okay, na ndikage ndrete ngo mwane kikusiwa ntaba baga ali mbai kuba ali basifuna. Mbaba sifuna. Kwa nini? Iwa. Ega ndona na tawa nei. Abana ba mintombi yamo. Ama ndiko umukire para. Ana ko ewe moje akipali. Ekarabawika. Karabawika. Mungu ligero ga ni wakabasi bose bakoya. Okay, mogeni onde bwensi. Mogeni onde bwensi. Oyo chanero unga sherenere gaiga. Mama aetire emiaka emieye aetire. Musiangalia hapa. Aetire over 100 years. Mugeni onde bwensi. Karibu. Okay. Kama hakuna, let me recognize the Mwasangaka. Either you have come from Wechianti, na you are uko na uko. Apart from Walibanya Wigega, also Waliba the other side. Simama. Abayugu batata boka family muimoka abayugu batata nephews to my father. Uja hivi you are very special. Upigwe Muko wengi awako kaibana kwa sababu wewe ndio mmoja tu. Kwa hii familia let me niwaombe ruhusa. Wengi ni wa SDA. Majority ni wa SDA. Saizi wako kanisani. Sema neno. Habari zenu. Nzuri. Karibu sana kwa vile Mungu amefanya maajabu yake. Amefanya tumekutana leo siku ya leo hapa juu ya maame. Maame ni kamati ya mama. Ndio mwingine kamati ni juu. Kamati ni nini? Kwa vile kwa wale wamesafiri na magari kutoka umbali huu wa Kitale, Vihiga, alafu wamefika hapa, nashukuru sana. Kwa pamoja tuko karibu sana, alafu wakaanza hii mkutano inaendelea hii na ikiisa eise vizuri ndio ilianza. Asante sana kwa majina naitwa Sidi Kaya Atuke au Nyaiyonga. Nashukuru. Okay. Nyaiyonga karibu. Asante. Okay. Maybe I can niambie kanisa isimame on behalf of them. Pasa seme tu neno, mkuje hivi mpigwe picha. Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, Okay, what we do, China tu, alafu pasa ndio atasema neno na mambo. Mlikuja mkasahau kuna speeches nyuma. Saa hii ilikuwa ni majina tu. Jambo. Kwa majina naitwa Florence Maina. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Stella Nyanchama Emily. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Raeli Nyabuka. Bwana asifiwe. Amen.
Kwa majina mimi naitwa Teresa Kinyuma Kaburi. Yangu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Phil. Awasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Monica kwa Mkanya. Karibuni wageni. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina Florence kwa Mkamanani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kristo ni mkuu kwa maisha yangu. Ninashiriki katika Giogoro BH, ndio niko mshiriki huko. Zaidi ya yote, Mungu ni mwema katika maisha yangu na ameniokoa. Mbali huu ni mkono wake. Na mbarikiwe. Kwa majina ni Grace Kwamboka Umwasa. Pande. Bwana asifiwe. Amen. Majina ni Monica Busibori Ongera. Kanisa la Ringo. God is good all the time. All the time. God is good. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Asubuhi ya leo niko na furaha tele kwa anti. Mimi naitwa Ana Omwili kutoka Ringo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good all the time. All the time. God is good. Kwa majina ni Edina Kwamboka Mweresa. Mtoto huyu wangu anaitwa John Mweresa. Amen. Good job. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina Richard Mumani. So ni nyanya yetu. Kanisa ni Ringo. Jambo. Jambo. Naitwa Samuel Mose na Masai. Mshirika wa Yogoro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa John Mainyi. Kanisa yangu ni Ringo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Julius Sabuga. Hapa ni nyumbani. Hiyo nyanya ambaye anasherekewa ni shosho yangu. Hamjambo watu wa Mungu. Amen. Majina kumi naitwa Dan Omasa Mbani. Mimi ni mshirika wa Yogoro. Si umenisikia? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Jairus Osoro Mutuli. Hapa ni nyumbani. Huyu mama mnaongea ni mama wangu. Mimi ni dikoni wa Yogoro. Amen. Jina mimba. Amen. Mimi sio jina mimba. Mimi sio jina mimba. Kila mtu asaliti hivi, waende wakae na muachie pasta. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. God is good All the time. and all the time. God is good and that's nature. So tunashukuru Mungu. Bali huu ni Mungu. Tunashukuru maana ametuleta umbali huu na ameleta mama yetu umbali huu. Yeye ndiye ametuweka hapa ndio tukasherekee. Kwa hivyo kabla sijaendelea, kuna wengine walipaki hapa. Roda. Tunashiriki wapi? Ni wa kanisa. Usalamia kanisa kwa sababu ya kanisa. Simama usalamie. Na watu mdia soma mengi ya mwana mensi. Tuomba na wasanii karibu sana nchi yangu. Teresa. Kanisa ya ndio. Amen. Thank you. Na wakaribisha. Naitwa Pastor Samuel Nyangai, mchungaji wa Yogoro PH. Hii familia ni familia ambao inashiriki Yogoro PH. Mama wetu tunampenda na amekuwa wa baraka sana, na tunashukuru Mungu kwa umbali huu Mungu amemleta. So wacha Mungu awabariki. Tuko pamoja na ninaamini Mungu atatubariki siku ya leo. Amen. Thank you.
Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Hiyo ndio kanisa ilinilea. Amen. Hapo nililelewa kabisa nikachua kutoa. Hata Nyakoora sidhani kama watanifikia hiyo. Kwa hivyo huyu mama ndiye alinilea sana. Tunashukuru. Hao wageni wamekuja karibu basi yote. Ni wageni wa kwangu. Mahali nimeolewa. Niwaambia hapa kwamba liko cha mapema. Amen. Karibu. Kidogo tu. Kuna tenti huko nyuma. Kwa nyumba ya mama kwa sababu mama ako na shida ya oxygen. Watu wasiingie huko. Wende tenti ya nyuma. Huyo sasa kwa nyumba ikiwa congested tena itakuwa kitu kingine tofauti. Wacha wageni waingie kwanza. Hallelujah, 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 hallelujah. Tutaimba. Hallelujah, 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 hapa tumefika Baba, ni nguvu zako ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Hapa tumefika Baba, ni nguvu zako ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Hapa tumefika Baba, ni uwezo wako ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Hapa tumefika Baba, tumefika ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Haya. Sasa ninaendelea kutangaza ile nyumba ya mama ibaki tu na wale wazee na mama peke yake, watu wadogo watoke nje. Hiyo nyumba ikiwa congested, huyo mama akiingia atapata hakuna hewa. Haya. Wacha nisaidie mama yangu ambaye ni Mary Ongeri, amechoka. Kuna watu hawakusimama lakini nawaona hapa. Wewe ni kazini ya? Huwezi kuwa mtoto. Mtoto wacha ikue wale wengine lakini sisi. Haya, useme jina peke yake usiongee. Amjambo. Kwa majina naitwa Nyakerari Saul. Kuita Kenya Nyama. Karibuni sana. Haya. Wengi wanakuja, waezidia watajaa pako kanisani niliwaambia. Haya. Aha. Kuna mgeni yeyote ambaye hayuko kwa hii grupu hizi tumesema. Apart from Kegogi, sijui nitasema aje. Kuna Nyakoora family, Nyakoora church. Ni watakuja wakiwa pamoja ama? Tuanzie church kwanza. Haya, kuna grupu ambayo haikuwa recognized inaitwa Okimwa Women ambao wako Okimwa ina Mwamonali Women. Marafiki zangu. Simama haraka. Grupu ya Jen. Fanya haraka, time is not in our side. Ini mwana uruma tumo. Jugota, maybe chamo wakwa. Hao wanaitwa ni community mbili pamoja. Tulienda ng'ambo ile na ng'ambo hii. Oking'oina hapa kwetu. Mahali nimeolewa. Mwamonali ng'ambo ile nyingine. Mahali Ongwa alikuwa anatoka gavana wa Kisii County. Sasa tukaona hata tukiwa na hizo grupu nyingi. Waliona ile grupu ya Kegogi Women. Kegogi Women uniform. Hebu simama wa kuona. Mwenye amevaa uniform ya Kegogi Women. Ndio huyo. Hizo zote hata hiyo niko nayo. Walipoona hiyo wakasema hata sisi tunataka take home. Tukaanza hivi. Si mnaona Mdavadi Jewels? Unaona vile mambo inaenda?
na kuna ingine kubwa bado. Hawa wanaitwa Bokimwa women, tunakutana kwangu kwa nyumba yangu. Kwa hivyo nitapatia our leader aongee. Tuanzie secretary. Ni salamu jina. Baadaye kuna speeches. Sawa, mimi naitwa Agnes Kwambuka. Mzee ni James Momani. Kwetu ni Yengo. Mwamonali. Aiwan tije. Sianaka. Na wasalamu wote amchamba. Kwa majina ninaitwa Margaret Wanjiri Omwenga. Huyo ni wako Kingoini. Mahali nimeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Emi Nageke, kutoka Ngoto. Hawa able treasure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina na Cheni Bospori Ogera Kingoini. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Linet Mwonja ngine tena. Mimi natoka Ngweni. Na wasalimu nyote amjambo. Amjambo. Amjambo tena. Amjambo. Kwa majina ni Eunice Tomotito. Mimi natoka Mamonari. Nawashukuru sana kwa kuja. Tumekutana na tutajuana. Hayo mtito niliona kwa simu yangu nikashangaa. Mtito ni Mkisi. Hao wote ni chama yangu. Nasema asante kwa sababu wamevaa uniform, mtauliza kwa nini? Kwa sababu wanatoka kanisa moja inaitwa Engoto PH. Yeah. Ni neighbor yangu huko nyumbani. Sasa kwa sababu ya muda nataka sijui Kegogi mtatupanga aje. Yaani watu wanakora. Mtaongea wachache sio kila mtu. Kwa sababu ya wakati na kuna mambo mengi tumefinya sana. Kwanza Nyakora PAG Church. Jumuiya isimame na kanisa yangu ikiwa na pastor. Tupigwe picha. Nyakora PAG. Irene yako wapi? Irene. Kimbia hapo. Achobwanga usebichebet. Hapo kamera inashika vizuri. Wameenda mbali sana. Hapo sawa. Hawa wote wametoka Nyakora PAG. Na wote ni my fellowship. Tunaitwa Jerusalem Fellowship ambao tuko na viongozi hapo. Okay. Tuko na viongozi kwa fellowship. Our secretary Salimia. Habari zenu. Kwa majina naitwa Karen Nyanja, ni secretary. Huyo tena ni mtu wa boma yangu. Bwana yake ni brother to my husband. Na wametulisha vizuri, mnaonaje? Umelishwa kweli kweli. Haya, na yule huwa anasaidia kwa usekretari asalimia. Mwana Yesu abaku. Kwa majina ni Elizabeth Faiseke. Haya, wengine sema majina peke yake hivi. Tuache tu pastor peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Rael Munyangi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Modesta. Sana hicho. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni naitwa Huyu family bado, ni wa familia bado, familia mahali nimeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Chaki Mumai. Okay, sasa ni wakati pastor
ajulikane tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muko salama katika Bwana? Amen. Tumeambiwa majina. We have to obey. Mimi pia ni Pastor Peter Mosa. Hizi kondoo nasilisha mpaka huyu mwenye anaongea hapa. Asante sana. Haya, sasa nitaita family ya Nyaliki. Nyaliki family. Era. Deyo. Yesi mama wangu Mwanyaliki. Delata Nyaliki. Karen mpaka utasimama. Familia ni ankeli na wale mmoja nyuma kama nimekaa kwa nyumba walikuwa wananilisha mpaka nimekuwa hivyo. Nataka muwaone. Ukiona hizo picha hao watu ndio walikuwa wananishughulikia. Hii familia ni ya muhimu sana. Wasema tu majina lakini nitaanza vile nawapatia. Wasema majina. Sawa sawa? Kuna wengine wamekaa. Mtoto gani? Nathan. Kuja kwa nini umekaa? Nathan yako wapi? Ama ajui yako Mwanyaliki yako Mwasanga Kasai? Mwambie akuje. Akuje rafiki yake yako wapi? Wala wako watoto nataka useme tu jina. Watoto wetu mseme tu jina. Kabla watoto waseme tuko na mchukuu ambaye ni rafiki wa Nathan wa ndani sana. Yaani wanapendana vilivyo. Mwa mkono useme jina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fidel Muma ni yule wamefanana hapo. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi kwa majina ni Komboka Veronica. Komboka Veronica ni mtoto wetu. Amemaliza university. She's a nice girl. Mbona unapigia simu anakuja mara moja. Haya sasa watoto wetu bado kuna mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Robert Makana Muma. Ni rafiki yangu. Ni mzangu hapa. Huyu Robert ni mtu wa maana sana. Ako na gari kwa familia. Simumpigie makofi. Hata si gari moja, gari mbili. Bibi anaendesha na yeye anaendesha. Lakini sio hiyo nilikuwa nawaambia watu wake huyu baba chiku tukongita ngando pati mwaje kutoka. Robert kuna wakati nani alikufia kwangu wakati wa hiyo lazima niseme. Wakati wa corona. My in-law akakufia kwa nyumba. Lakini sasa tu kisema wacha niwaambie leo watu wa Kegogi hata hawajui. Alikufa hawakuniambia. Huyu mzee ni mkora sana. Hakuniambia. Akaita Robert polepole akamwambia anapumua. Wakaweka kwa gari wakapeleka. Mahali wanapeleka unajua ametoka Kuria. Yule mama aliongea wa Kuria. Unajua walikimbiza gari mwendo wa kasi mpaka akawekwa Migori. Ningewekwa quarantine. Ilikuwa wakati wa kwa huyo nitakosa kumsifu. Hata anitemee mate. Hata afanye nini? Na wakumbusha kitu kimoja. Hesabu mazuri ambayo mtu amekufanyia. Hata kama ni mbaya, hata kama ni ete. Kwa hivyo sisemi ni mbaya. Huyu kijana najifunia sana. I wish. Lakini wako na watoto wanasomesha. Wangekuja wote. Sasa bibi alienda biashara. Gari moja ni ya biashara. Kwa hivyo Robert, nimeshukuru. Roba juminto tinera ngoko goronte mororo. Roba juminto tinera ngoko goronte mororo. Oye no isamu tinera ngoko goronte mororo. Roba juminto tinera ngoko goronte mororo. Wacha niachie hapo kidogo. Huyu anajua kazi yake. Mama. Wacha tuende sasa kwa marafiki wa familia. Hata si marafiki, kwanza rafiki wa familia. Ndugu, lakini si familia ya ndani ya kazi. Awasalimie. Mjambo.
Majina ni Peter Owero Maya. Kwenyu Ni hapo. Nyakoora hapo. Koora success. Na huyu naye wakati mnasikia mama ni mgonjwa, sina pesa, ukisikia ngoja kidogo nione, nakimbia kwake. Ni akipa mweka kipa mzuri sana wa chama yenye niko. Nikisema tu nataka hii ananipea. Si amesaidia mama kuwa na uhai mpaka sasa. Simpigie makofi. Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Samuel Nyarigo. Wetu ni Nyantorota. Huyu ni ndugu familia moja ya Nyariki. Aha. Ameitwa Nyariki sokoro yetu. Aha. Wanjiri no uliongea, si ndio? Sipi niliongea. Huyo ni wetu pia wa familia. Alafu kuna wanawake ambao wanalembeka pale katikati. Wamelishwa kulisha. Hao watu ni wazuri sana. Mimi unajua siwezi kuosha hata sahani. By the way mama anajua. Siwezi inama. Lakini mkija kwangu mnakosa kitu. These are the people who matters, eh? So, huyu ni mmoja wao. Aliongea. Inua mkono. Anaitwa Rebecca. Ninampenda. Baba alimoko chikolia na yeye. Bani ni mama wa maana sana. Ile wimbi yeye ndiye alipepeta, eh? Unajua si wote wanaojua kupepeta wimbi. Hata mimi sijuangi. Lakini yeye ndiye anatengeneza. Haya, kwa hao watatu 1 2 3. Sasa hawa ni familia Mwanyariki Mwamoro. Amoro ni my father in law. Kuna last born aongee. Last born. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema asante sana na nimeshukuru kwa Mungu kwa vyote na anaendelea kututendea. Na mama yetu abarikiwe sana na aendelee kuongezewa maziku kwa ajili ya Mungu. Asante kwa mema yote. Mimi naitwa kwa majina Linet Nyariki, mdogo hakuna madam. Tena nikisema kuna ambao nimeshindwa kuchuna, yeye ndio uchuna haraka sana. Kwa hivyo mboga zote mtaonja hapa ni yeye. Aha. Ile tingi kwenyewe. Ntingana. Oyo nando mrayona wetu muya. Si mlimwona? Kwa church. Ni kiongozi wa church. Tunasaidiana. Ikiwa nini? Treasurer, yeye akiwa secretary. Kwa hivyo sasa. Inua mkono. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Barikiwe. Bwana mmoja anatika maneno mbweka ini. Oyo bwana na toko bwata ni ne. Uko machinde ko mwobo asini. Amare na tangiwe. Amari atanje mura chako mungale. Kwa muro manana. Muro my father. Haya, tuko nyumba mbili bwana wewe wasalia. Hata bwana Romo nene si mimi ndio mkubwa. I'm the first one. Kwa sababu yeye ni nyumba ndogo, sisi ni nyumba kubwa. Mimi ndio mkubwa wa nyumba kubwa. Kwa hivyo nani mkubwa? Ni wewe. Okay. Aha. Kuna kijana hapa. Kijana wa maana sana. So, huyu kijana ni kijana yangu. My beloved boy, Nathan Amoro Mutuli Disemba. Anaitwa majina yote dunia hii. Asema tu jina, unajua kuongea kitongo. Mama hapo unaenda wapi? Haya, alafu yule ambaye nimeacha ni yule ambaye sijui. Mnanionanga hapa nikisaidia mama. Ningeweza kama angekuwa mbaya ningekuwa. Yeye ni mtu wa maana. Hebu mpige kaki karama tu. Hapo kwa Kristo. Karama ndo kale hapo. Anaitwa
kidogo. Wacha tuachie hapo sasa. Tutarudi tena baadaye. Okay. Sasa muliniambia nilete nyimbo fulani. Nikaona let me bring live kissy songs. Haya, hii inaitwa Bokano. Wale wametoka huko Wasifuna mjui Bokano. Kambana. Mliona tu kwa vitabu. Mliona kwa vitabu si kweli? Sasa huyu ni mtu wa maana, wacha introduce. Tena ni Mudavadi boy. Mudavadi boy. Bwana asifiwe. Amen. Tena asifiwe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Esther Nyaboke. Simpiga makofi, Majina mengine naitwa Christopher Amoro. Amen. This is my son. This is my wife. Amen. Ana maneno mengi. Hamwezi kuwa wote na maneno kwa nyumba. Hapana. Yeye ako tu na maneno machache. Lakini ako very straightforward. Muguso uone. Nilitembea kutoka hapa nikapita ndio huyo nikaona wanaume wote. Nikaenda wakalali. Barikiwe sana. Ejambe nyama tema cheta maisita kuruma. Ejambe nyama tema cheta maisita kuruma. Chomo data konyo, watumkore aro chomo data konyo. Oh. Okay. Unatoka ndraza iga, naona na introduce iga. Na ana ndara limba hapo lakini bado. Okay. Aba ana umo alimu nale to sominere skuru yemo. Skuru ala? Una na arwara umotinyo mugimanda nyomba kuibiyanga gretensi. Walikuwa na kwanza yeye ni co-teacher. Alikuwa ananifundishia my subjects. Hata wakati mama alikuwa mgonjwa, si nilikuwa naishi hospitali. Yeye ndiye alikuwa anachukua subjects za. Si huyo ni mtu wa mama. Hebu asimama aonekane. Tena isitoshe, ni mtoto wangu hapa nyumbani. Wao ni hapa tu. God is good. All the time. All the time. God is good. Vile mimi nimesimama hapa, hiyo ni aunti yangu. Sasa niko nyumbani nasema nimuite aunti. Wengine hamnijui. Kwetu ni karibu hapa Tongo. Sasa hapa nimefika kwa Magokoro. Grand Mata. Sasa hapa niko nyumbani. Sasa tumefika kwa sherehe ya Magokoro. Tena kuna walimu wengine wako njiani watafika. Tena mwalimu mkuu ametutuma. Si wakifika ndio tena tutaongea. Kwa majina ni Lina Chogari. Sawa. Baba ye nginesita. Baba ye nginesita. Baba buyande teresita. Baba buyande teresita. Ondena tueva. Akanisa roho chikota tisa chae. Ondena tueva vile gose. Hakuna mtu ini introduction ile tisa nyingi. Kakio maneno imeenda sana. So nione kidogo. Entertainment. Nataka to tutara ende kanisa gotara na gokoraki. To yanto kalima amanyi matararusa. Nakiara tagacha. Abe kwa matara aliba gatengeiri. Yaani awakae zile nyimbo alikuwa anasikia wakati huo. Yaani amsifu, amuambie maneno mazuri. Chukua ushukani tukiongea na huyu.
Oma ungina to agoro kupachaba. Kerubo. Chierosi umayoyo. Abantu basobo nali bari kubya. Chierosi umayoyo. Hey,
Tuachie hapo kidogo. Bisongo bilituma tu ndio bigotera. Ndio wana toleke busiti piko oiwete karalinga. Anda to bwato bokano bweto na bwigi tagiaitu. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Na hiyo bokano imeletwa na Bosire. Bosire ni mtoto wa Iboma, ameoa mchukuu wa my sister Sibia. Sibia ino mkono hivi. Nilienda kujisumbua bokano sina pesa ya kuleta transport, akasema niache hiyo. Akamleta. Yo akarogo kwa no maitoto huko. Wewe endo ukiongea utasaidiwa. Sawa sawa. Saizi ilikuwa saa ya refreshment, hata tena niwaambie. Nilinunua refreshment nilifikiri watu ni wachache. Haitoshi. Kwa hivyo mtanipatia muda nione kama nitaitisha ile yetu. Inaweza kuja hata mwisho, si ndio? Wacha tuachane na hiyo. Kwa sababu siwezi leta mimi ni mwalimu. Nipatie watu wazima niache watoto. Haiwezekani. Heri nipeane watoto watu wakubwa wapa. Kwa hivyo sitapeana saizi hiyo. Hiyo tumeruka kwa wale mko na program. Tuko na entertainment tumepata Diogoro PhD. Diogoro PhD. Kabla ikuje naomba simama tusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefurahia kuona mama anasherekewa akiwa na miaka mizuri. Na mimi maombi yangu ni kwamba nikuje kusherekewa. Naitwa Nicholas Getanga. Mimi ndiye nilileta kutoka huko chini kwa kina mama. Thank you. Haya ni mshirika wa kanisa ya PhD. Tuko pamoja. Kwa sababu ya muda na Riogora iko karibu na hatutaki kupoteza muda sana. Kuna wengine wanaenda mbali sana. Lakini nawaambia hata kama mtaenda mbali, hata kama mkilala, nyumba ziko. Kule ni kwetu. Huku ni kwetu. Ile mlango kubwa mliona huko juu ni kwetu. Kuna nyingine nyingi huko chini. So usiogope. Kulala tunaweza kaa tusherekee mama, si ndio? Wale mnaenda mbali, there is
kuna mnaweza la. Haya, kuna speeches, sitaenda speeches sasa. Mliongea ya kutosha. Wacha zikuje, kama zinakuja mwisho zikuje mwisho. So nitaruka hiyo, ilikuwa inasimamiwa na my brother Lamek na yuko Steven yako wapi? Steven. Haya, ningependa tulikuwa tunaenda gifting sasa. Sijui sasa mama atawekwa wapi ndio aonekane. Gifting yetu kwa magari. Mudavadi Edgar. Tusaidie gifting tukipeleka nyuma mtangoja. Mtangoja kidogo please. Sawa sawa. Akiwa amecheka mkubali tu. Haya, kwa hayo mengi na ukisimama hivyo, naomba Angelica Munyangi asimama wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Taifa la Mungu na wasalimu mjambo. Kwa majina Angelica Munyangi Rianga. Esther is an old friend of a good friend of mine for a long time. Na tuko pamoja kutoka kule side ya Kigogo. Na washukuru sana na Mungu aendelee kulinda mama. All the best. Huyo sasa ni deputy head of institution. Yaani mwalimu uli ukobwatia umonene. Lakini yote taka ati ujira sasa ndokenga mne. Unajua mimi sina cheo yoyote kwa shule. Niko tu mwalimu. Kwa tukikuta utafikiri mimi ndio principal wa shule. Ukikuta tu kama utaambiwa utanikujia. So nasema asante na nikaribu. Irish Menga, simama hivi. Huyu ni wa Mudavadi ambaye tulikuwa tunangoja. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Irish Menga. Asante kwa kutukaribisha. Tunaona tulikuwa wakubwa tunasikiza hapo kasichana kako hapo. Na mimi mko wazuri. Sasa ndio hapo ndio. Matei walange au na kwa hiyo na hiyo tutakufa randi. Kaiti ndio mama ndio hoyamba. Sinuriza leo ora. Nilienda haraka. Siku hizo wacha nikwambie. Wacha tu niwasamee juu nilitoka hapa kitambo, mtanirusha mara. Ingia. Hadi mimi nikipita mara moja, unafanya nini? Ninaona mtu amesimama. Nikiona mmoja amesimama najua mnaku. Sasa mkikaa mniangalie. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea tembea Mola, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea wakati huu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea kwa wazee wako, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea kwa wakati huu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea kwa kanisa lako, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Bwana umenichunguza kuketi kwangu na
kuondoka kwangu wewe Mungu wangu, na kuondoka kwangu wewe Mungu wangu, kulala kwangu na mawazo yangu, wewe Mungu wangu, wewe wajua, wewe Mungu wangu, wewe wajua. Bwana umenichunguza kuketi kwangu na kuondoka kwangu wewe Mungu wangu, na kuondoka kwangu wewe Mungu wangu, kulala kwangu na mawazo yangu, wewe Mungu wangu, wewe wajua, wewe Mungu wangu, wewe wajua. Umenizingira nyuma na mbele, niende wapi nijiepushe, niende wapi nijiepushe na roho yako wewe Mungu wangu, na roho yako wewe Mungu wangu. Tena umewafisha adui zangu, watoke kwangu wasinitache, watoke kwangu wasinitache, jina langu liwe kule, jina langu liwe kule. Umenizingira nyuma na mbele, niende wapi nijiepushe, niende wapi nijiepushe na roho yako wewe Mungu wangu, na roho yako wewe Mungu wangu. Tena umewafisha adui zangu, watoke kwangu wasinitache, watoke kwangu wasinitache, jina langu watoke kwangu, jina langu watoke kwangu wasinitache, jina liliumba tumboni mwa mamangu, ninakushukuru wewe Mungu wangu, ninakushukuru wewe Mungu wangu. Mkono wako umenishika na kuniongoza katika giza, na kuniongoza katika giza. Wewe uliniumba tumboni mwa mamangu, ninakushukuru wewe Mungu wangu, ninakushukuru wewe Mungu wangu. Mkono wako umenishika na kuniongoza katika giza, na kuniongoza katika giza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, matendo yako ni ajabu, matendo yako ni ajabu. Tufanye kazi kama yeye, tufanye kazi kama yeye. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, matendo yako ni ajabu, matendo yako ni ajabu. Nasi tumuombe, nasi tumuombe Mungu atupe nguvu zake, Mungu atupe nguvu zake, tufanye kazi kama yeye, tufanye kazi kama yeye.
Halo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa Kisii tumezaliwa kweli kweli. Shamba imekuwa kidogo. Sasa tutajiua muziki. Kasirolina tutajiua. Hivi ndio tumebarikiwa. Baraka Mungu amemwaga Kisii tumejaa mpaka hakuna shamba. Halafu, halo, usishangae juu ya gifting. Hata kama una gift, hata ukipeana 50 bob, hata 100, hiyo inaweza nunulia mama pamba, si ndio? Yes. So, ni wewe utaona, hata ukienda umsalimie umpatie smile, that is a gift. Mnasikia? Yes. Kwa hivyo sitaki mtu aseme mbona mimi sina. No. Hizi ni groups iko nayo. Na wewe kama uko na yako personal, unaweza peana. Na tutaenda kupeana gifts bila tutaongozwa. Na nimekuwa requested mtu wa Obokano akuwe ready. Wakati grupu inaitwa hivi na usiimbe sana. Nitakupiga faini saa hii. Anaimba tu, wanaleta gift yao. Sijui kama huyo mama anaweza kuja hapa mbele. Mutasimama. Mutasimama atapitisha. Na kiata ujingi vitu uchiaje. Sasa wale mko hapo, aketi hapo. Mbele. Akuje tu aje hapa. Sawa. Kanisa mnaitwa hapa ndani. Kanisa ya Riogo. Kanisa yangu ya nyumbani ya maana sana, ambayo ilinifunza kufanya kazi. Sasa
Halo? Bintu pirika ndio kabila break. Kuwa na break ya kupumua. Sawa sawa. Muwe na break ya kupumua. Mungkin ada mereka yang lagi di. Agnes yako wapi? Agnes. Sio akuje. Agnes yako wapi? Kopi yako wapi? Nenda ni yako wapi? Kimbia. Agnes. Agnes, sí, Agnes. Mochila na wala. Coca-Cola, Coca. Salia. Coca. Nathan. Nathan. Nathan, kuja. Wani kwa hiyo mtoto akibeba nyanya yake. Sawa. Hapo ni sawa tu. Hapo sawa. Chapo. Moja piga ikawa
Mama
Hello? Yes. Asenge njia mama wasire. Naranto anda bwango. Tokora. Anda tuko tumokaji kwera na tisa tuko na cheke. Acha gedi da yarda. O tira iga bara. Aya, bono toko anda se gifti. Na gifti ngi toko bwatia. Chigurumu gocha to mana gocha individual. Sana kimwana. Chigurumu chirinza chingo bara. Ande, come over. Ama nimeita vibaya. Unajua huduma ya mwingine unaweza kuita vibaya. Kama over quickly. Haya, kuna toka kuweka hewa. Hello, Mariani ninakuona.
Mswati sheria na Bonkoroche. Karibu sana. Umefika wapi? Umefika wapi? Haiwa ikiri. Kutana kurugari. Kimonge. Sasa tayari. Unachukua kibora. Kugulie sani. Chacha, ama mnataka mziki dakika moja? Haya, waitwe na mziki. Haya, leta moja. Fupi kabisa. Sasa Chacha, wakati muziki inaendelea, anze kukuja. Chacha's family.
Church's family. Church's family wako wapi? Echacho minto tinera goko bro Echacho minto tinera goko bro Sidancha tinera goko bro Kwani maboko tinera goko bro Mama mokeira Mama mokeira tinera goko bro Kwani baba tinera goko Mama mokeira tinera goko Mama bosire tinera goko Abakuria baito tinera goko Abakuria baito tinera goko Jomo minto tinera Jomo minto tinera goko Eguicho minto tinera goko Achato minto tinera goko Muello minto tinera goko Adamu está tinera goko Adamu está tinera goko Koso kan tinera goko Wata chapo tinera goko Lamek. Familia ya Lamek. Lamek kamuja kupanga line pale. Haya, wamesema the Chacha family hatukuleta bahasha na pesa siku hizi tunatembea nazo kwa simu. Wataweka kwa simu? Kwa simu. Utaweka simu. Unajua simu? Sawa. Hapa tunangojea muziki kidogo. Waweke gani? Wala mko na cash. Kuna kitu hapa mtu haoni pesa yako. Unaweka na tunafunika. Angalia hapo. Wewe toa na moyo wako wote. Lakini kwa simu utaweka baadaye na ache kijana mkubwa. Yoga ile mochoyo bachoka buya. Yoga ile mochoyo bachoka buya. Mochoyo bachoka buya. Mochoyo bachoka buya. Oyo no basta. Tafadhali kuja. Nitaenda maji. Maneko ntenginya. Bwana asifiwe. Haleluya. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Oh, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu ni mulizi. Yesu ni mulizi. Oh, Yesu ni mulizi.
ni murithi. Okay, wanapoendelea kujipanga hii familia vile mnaiona. Kuna familia, kuna wale watu ambao wamefanya kazi sana kwa mama mpaka nikikumbuka nasikia tu machozi yanateremka. These are the very important people who have made mom what she is up to now. Our mom started using Pampers a long time ago, and they're the ones who buy. They're the ones who buy medicine of over 10,000 per month. Kila watu ni wa maana. Simuwapige makofi. Mbosaro kireta tunamuita dadi. Ela nini uongo? Amen. Sasa go on. Moturi. Rame wherever you are needed. Kama ganda ni ndoje era ni John Ngwacho mera bako walio koroba Muhamefi. Karibu sana, nimekuona saa hii. Hey. Okay, kwa sasa kwa sababu ni routine. Mchukuu mkubwa, umotinde kia Bible. Era kumatinde kama. Amesema atatoa 5,000 kwa sasa. Lakini vitu zote siko juu yako. Mimi nafanya tu kidogo sana. Happy birthday, Baba. Happy birthday, hiyo song. Ndio kina kwa sababu tuko Amerika papa. Makofi kwa haya wanamfanisha maua yao, wanamfanisha maua. Tuwapongeze wakivalisha mama maua. Elijah family. Elijah family. Mama. I think sawa tuwelicha. Baya. Aya, family ya Mora, karibuni sana. Mora. Kuna msichana wetu aliaga dunia, akatuachia msichana mmoja ambaye ni duplicate yake. Hata hatumuiti mtoto, tunamuita our sister. Makofi ya Mora, our sister. Dia mana nak kau biru nama. Angola. Okay. Kita nani hapa? Naona kamera. Haya, wakati unakuja kama uko na cash, kuna mfuko Agnes ndiye ako nayo hapa. Huyu wako na yeye ambaye anamlinda nyumbani. Asante Mora, asante sana. Nyangaus family. Wapi makofi ya Nyangaus family? Kwa atakisha hapa. Musa bab. Kwa sana kwa yeye amutuli kwanza. Mwasanga kwanza tole mwasanga akiwa mesa stop. So kama upembaro notiga. Oyo yeye. Hello. Nyamemiso? New Hope Hospital. Omo iki Nyamemiso? Nyamemiso? Mato wa America Nyamemiso. Baiki ororo enya kitali kwa New Hope mutwasi nini na wamokora chitante mato. Mama yugosalia watu kwa Amerika. Asini ni. Lakini stage na wewe ndio. No. Stage kwa Amerika. Haya. Yes. Nyang'au wanafuatana na Lamek. Sasa Nyang'au ni mgonjwa. Mtoto wake ndio wako hapa. Na kuni zote ambazo tunatumika hapa zimetoka kwa Nyang'au
na zingine zikatoka kwa Jairus, na zingine zikatoka hata sijui wapi. Tumebarikiwa, si ndio? Amen. Mumro ya karota tichinga kwa yake gani andi chinyomo. Kuna rega. Hapa achiwa Johnson. Hapa imeta Johnson. Oh mano nyanga gutinera ngoka goro. Oh mano nyanga gutinera ngoka oh no se usted que agara ya baigo. Umano ibunare kana ngari ya mwagete ko muno ko on mata ya ke ko nze isata iya mwa isata iya ana kodate komanya ise angalia hapa Haya, tuwapigie makofi. Jairus. Familia ya Jairus. Karibuni sana. Na wa Clement wakue karibu pia. Ayo soro ngai karura mane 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 soro ngai wairire obwaki wairire no nyara gukwana bono igana twagwikereire bono network ni mbaya. Huyu ni Clement anataka waikereirwa soko rweke yagukiao nagani atobekela utispeaker ukwane rema amato wena neka yagukiao usoro karwe usoro ne blood chinko na ro ruchanspi na maja na ro somane jibi hello korwai barata gasini koruta ni mpaka nka uwane 50 to 100 kwa na wana mama obe haya bwana ya dumu jino bana sawa. Asanteni sana makofi. Clement Lamek yako hapa. Wewe si Lamek? Haya, Clement ongea na mama. Umeweka uko speaker. Haya, kwana na mama. Hello. Amaita kwana. Umakoko tuyojuiki miaka 60 mutinyogochi. Kitinda mimba kijana 60 years. Wani abantu mpaka iwetu. Wale wote wamekuja kuhudhuria hii sherehe ya mama, ninawasalimia katika jina la Yesu. Sana kwa kufika kwa hii sherehe kubwa. Sawa. Hata vile tuko mbali
naongea kutoka Minnesota. Tunawatakia mema na tuko na mke wako hapa na yeye nataka wasalimie. Asante. Thank you. Baba, biamuno for this part, tunashukuru Mungu kwa mama wetu ambaye Mungu amelinda mpaka wakati huu. She's a good mama, amenikaribisha kwa bomba vizuri, tunakaa vizuri na yeye. And I'm just wishing her well, even as we celebrate you today. We love you, Ningwaje Temple, you are the best. Thank you so much. Haya, mnyamaza hivyo. Hawa watu, the last born Clement and the Knight and Lamek and Mary and all their children. Mary akona community mzima. Hao watu wote wakishirikiana na Clement ndio wamefanya hii boma vile inaonekana. Lakini muwapigie makofi. Na huyu Clement, kwa watoto wakiwa kwa boma kuna wale wanapenda baba. Mimi by the way nilikuwa kipenzi cha papa sana. Lakini Clement kipenzi cha mama. Na mama alikuwa na partiality kidogo, lakini huyu mama ni mkali, msimuone. Alituuma kweli, kipoka yake ilikuwa kuuma watu. Mpaka tukasoma. Asante mama kwa kutulea. Mbia maana soko. Ego Clement, awatara kwa ngome kukora. Mubekere kango weke ukiaye. Sara mi. Noare bonago. Noare mama noare. Ah noare bonago. Noare mama noare. Ayoko. Yes. Oh yeah, come on. Yes. Oh yeah, come on. Yes. Oh yeah, come Kwa Esther niko na mandugu zangu kwa boma. Mandugu zangu kwa boma. Kitonge Kitonge tochoke Kitonge Kitonge tochoke Kitonge kerubo Kitonge tochoke Kitonge tochoke Kitonge Kitonge tochoke Kitonge tochoke Ale tonge baba Kitonge tochoke Kitonge wango
Tukiwa hivyo, kuna wazee walisindikiza my husband. Wala wote mlikuja na simama. Moja mwakweke kwenda ukeno nomba ta kenana. Kenana tinduko baro. Kananga baro ke kero rusuko gyo. Ek bira me mo koma. Romero sina bati ngubari. We thank God. I think that one can do better than that one. Aya, kidogo tu. Aya, wote simu. Ndani karama, wote simu. Wote simu wazo wake simu. Aya, hawa kaka hapa waliwekana pamoja, wakaona hawezi kuja kwa mama bure. Wamekuwa wakiona, niliwaambia kuna mzee ananisaidianga sana. Si mnamuona huko? Hao wasee ni wa maana sana, wakaona wacha na wao watoa mchango wao wa kulinda mama vile anaendelea katika hii maisha yake ya miaka 100 na zaidi. Niwawekea. Familia ya Esther Keisha. Kuna yule wangu amebaki. Haya. Kabla ya familia ya Esther Keisha, niko na familia nyingi sana. Nyingi kabisa. Walimu wangu wote wasimame wakiongozwa na kiongozi wetu ambaye ni mama woman rep Kisii branch. Walimu wote, hata kama hujatoka Kegogi wewe simama. Bora wewe ni mwalimu. Because of time, itabidi mungoje. Siwezi ongea kama mkubwa wangu ambaye nimechagua, ambaye ninaona ananizidi. Unajua ananishinda, lakini
Yeye ndiye atatupatia nafasi. Anajua watu wake vile wako. Nashukuru sana. Tigamba kwani mbiyamole mwezi ipi? Mbiyamole nande? Mwongera to mongi na mama. Yapa sana tiganya sawa senye asengeje chingaki. Okwati chigurupu igaika. Korangelikere gurupu yakwa mama gali abande baisana. Sali bayiko. Tochakerango na Nyansaki. Bali ko karanse kyara bali chigurupu echo. Nyansaki special. Nyansaki kwa ni mama mia. Ngona nje Nyansaki. Zakia Ndio basi uweta kede akabeko mugukoma. Na pasa naomba kwanza na bali msicheze. Na bali mbogote pasa. Nyansaki na ile yibono ego kwani umongi na mama. Totara mokwani. Tena nimewasalimu wa mtambo. Sisi tumetoka Nyansaki special. Mahali madam anafunza. Mwalimu mkuu ametutuma kufika hapa tupatie mama zawadi. Tena alisema Mungu endelee kuongeza miaka, uendelee kuishi miaka mingi. Asanteni. Tena tunakupenda sana. Mwalimu mkuu wetu ni Mluya kutoka Bungoma. Biamono Nyansaki. I'm told Kegogi women. Kegogi women next. Kegogi women next. Peana zawadi yenu pia. Kegogi women. Lakini kwa sababu ya hiyo thank you so much women. The next group ndio kwa Centurion group the WhatsApp group elijale kasitwale nkuru bya ubitu twabetamo twale kosereka omungina bonere yindiga the representative Centurion group Wanja obwati ya Madam Esther no mwalimu oyitana no makangu sana when it comes to kochora barai oyo no omongi no makangu sana ase otuwakira chikura leko ibupiano. Tunashukuru sana Mama Esther to celebrate her mother. We are here together with you. The entire NAT is with you. Mambo ilikuwa mengi and this weekend. We celebrate with you, Mama. Kama kiminto kanipea witness. This woman came severally to the watch. Alikuwa anakuja kuona mama kama mama yake kabisa. Na tunashukuru sana. Asante kwa hiyo. Thank you.
Nyarienga family. Tunawangojea hapa. Nyarienga family. Nyarienga family. Asema ama ruwete wali watato mungina kwenge njo. Nyarienga ya isoti nera ngoko Haya. Alafu Mwanyalienga hii imekuja. Kuna wengine Mwanyalienga walikuwa wanatoka Elbagon, lakini gari imeharibikia Kibirigo. Ya, Teresa ako Kibirigo, ameniambia safari yangu imeishia hapa, sijui nitafanya nini. Ya, unaweza mpigia wala mnaweza. Mwanyalienga nasema pongezi. Amen. Kabisa. Bwana wabariki wote. Mwasangaka family. Mwasangaka family. Amoko mwana anoka bako kogo sese. Yaona. Ali mole Mwasangaka. Tenena moko ni mwana. Mwabere mwa kole gasi enko moko yenda nere. Mwa kole gasi nene. Kazi yenu ni kubwa sana kuliko hata ile tunafanya. Hao ndio wanaishi na mama hapa. Wamekuwa wakingangana na yeye. Mimi niko hapa. Mimi naendanga kwangu. Wao wanabaki na yeye. Haya, omongino imorocho kumobekera libuga, omongino wega kuguna mama nyomba. Bono igona to kwana iga amatanga nalenga. Lakini tuara ndogo tiko moja kwa omongino na kumotaro terete bantaba. Tunasema kuna matanga kwa bo. My cousin has lost hapa amepoteza mtoto wake. Speech ngoja speech ngoja baada. Mtoto anakuanga wakani mbali wakani. Sasa hao ni watu wa maana sana. Wengine wako huko kwa hiyo matanga. Sawa sawa. Mama mnaweza ndio basi kaina na mama mano ameamua kuwa hapa. Mtoto ambaye amepotea ni mchukuu wake. Wanapendana na mama sana. Helen anakaribishwa. Hata hilo umebeba ni zawadi. Kuonesha mama. Hata hilo ulikuwa nayo ni zawadi. Heshima zake. Hata kusalimia ni zawadi.
Na mkitoa mjue mnakuja na mama. Mama ako wapi? Mama yake ako hapa ambaye ndio wanafuata mama timanya tu ya lama. Kama wati ile kamera sawa sawa. Ile kamera kuna mwingine. Ile kamera. Ile kamera. Ya vitali hiyo kamera. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Unajua nimesikia watu wakisema last born Kitinda. Wale wenye mnanijua ni nani Kitinda? Ni mimi ama ni Akinesta? Mimi nafikiria mimi ndio Kitinda. Sikusema hivyo, niliwaambia kuna wengi nyuma yangu. I told them. Niliwaambia? Yes. That's what they are. Tumekuja full house. Na huwa tuongei mengi sisi kama yeye yuko, lakini huyo ndio mama yetu anaitwa Esther, ni dada yake. Na mbele ngoli. Damanyeti. So I think speeches baadaye. So tunataka kupeana zawadi yetu. Esther songa hapa tupeane zawadi. Tukishamaliza sisi tunaenda kukaa. Maybe speech zitatoka baadaye. Asante. Asante, tunashukuru. Na kuna wale ambao hatujawataja wanaitwa marafiki. Na Biblia inasema rafiki hapo karibu sana kuliko hata ndugu, sivyo? Sasa wale marafiki ambao wako hapa wote tunawakaribisha kuja msalimie mama na mpe heshima zake. Sio familia lakini marafiki. Karibuni marafiki. Kama haujatajwa mahali na wewe ni rafiki wa hii boma, Jeria Koroba na familia. Jeria Koroba na familia. Jeria Koroba na familia yote. Familia yote si nusu. Abasani bana, na bala. Abasani bana, na bala. Kahoto yeine, na bala. Na bala. Abasani bana, na bala. Kahoto yeine, na bala. Oinjeria mumani elia seita lakini woyentinga mugago engoroba nero mwana minto monena
Na kuna wale ambao wametoka, Esther ameshinda akitupea jina ingine hapa, hata sitaki kuitaja, but wale ambao tumekuja na Esther, the Jewels, wana represent Mudavadi Girls, karibuni sana. Tuwaweke ile yenye tulifundishwa kudance na mama ya Mora tukikuja. Mwanaambia haya, unajua na mjue hii familia iko nusu Waluya. Hii familia simulisikia mwingine kutoka Amerika anaongea kitu wamuelewi vizuri. Haya, watoto wa yule ni Waluya, so weka Mwanambeli, zina shida. Wanawambeli wayaye, wayaye, wanawambeli wayaye, wamesema hiyo hapana, wanasema hiyo haingiani. Mnataka gani? Ile ya mama Mora. Ndindi. Mkono kwa simu mweke kwa radio. Radio yangu. Niko kwa nini yangu? Wanataka ndindi. Nani yako nayo? Weka utizo yoyote. Weka utizo. Kujamure mwashiza. Kujamuna. Kwa numu nonda Kamboni nyote Ebuatire ebu Kawara kamwe kamwa Kamboni nyote Ebuatire ebu Kawara kamwa Haya, ngoja hiyo uwanja. Hii ni home visitation, nataka waone wenyewe. Ndio watasema huku fikisha. Home visitation. Kuna group Amani Mudavadi Girls inaitwa home visitation. Wamemnunulia vitu hapa za kulalia kwa kitanda vile tuliongea. Bwana asifiwe. Hiyo mpatie. Tulikuwa tumeongea mbeleni, hatutasema mengi. Kuna policy kama jambo ambalo tunaamini, na kwa kizungu tunasema kwamba giving our flowers when our parents or when your people are still alive. Sisi tumekuja kupeana maua yetu, hatungoji ati alale ndio tufike, hataona. Saa hii ndio tumekuja kupeana maua yetu. Na bali na hii maua kidogo yenye tumepeana, tulijua nguo tutaletewa nyingi, na sisi tukasema tu kama symbol. Pia tumekuja na bahasha, na hatutasema ni ngapi, lakini tutampatia Esther na ataipata. Tunashukuru, but we are giving our flowers to Bathsheba when she's still alive. Sasa wacha
kudance vizuri. Cha kupumzika. Fiki hapo ni kanisa. Tumalize tuenda kula. Ndio turudi sasa vitu zingine ama? Kanisa. Wakimu? Wacha chacha. Nimesahau grupu nyingi. Tukimaliza kazi tutawekewa taji. Tukimaliza kazi tutapandishwa taji. Tukimaliza kazi tutapandishwa taji. Tukimaliza kazi tutapandishwa taji. Wamama wakimaliza kazi watapandishwa taji. Tukimaliza kazi tutapandishwa taji. Taji ya utukufu taji tutapandishwa taji. Tukimaliza kazi tutapandishwa taji. Tukimaliza kuimba tutapandishwa taji. Tukimaliza kazi tutapandishwa taji. Tukimaliza kuhubiri tutapandishwa taji. Tukimaliza kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Kama uko hai salamia hivi. Kanisa inaitwa Liogorogie Chi. Naitwa Pastor Samuel Nyangai ambaye naliongoza hilo kanisa. Mama tunampenda, ni Mkristo wangu. Nakuja hapa namwombea hata ingawa afiki kanisani. So tuliona na sisi tukuje tuwe pamoja na kama kanisa tumetuma 1000. God bless you. Hello? Yes. Wakimwa. Wakimwa tulikuwa tunasahau. Chache ndio ilikuwa inamaliza. Wakimwa. Wakimwa group. Trimbo kagocha. Epari yuza wandu wako trimbo kaya rosi kwa kaisi. Ya gari tebu ati space yako bana. Moko boy. Abantu bali ashashi bali kuya bagani mwagure. Kuya bagani bali pa.
Mwaganda no mumroyo. Bokimwa tufanye haraka. Kuna mtu amezaulika kwa zawadi? Mwenye alikuwa na personal? Wako wote personal na wako leta wana. Friends. Wako wote na wako leta wana naja. Friends, tunaita friends. Ama relative mwenye nimesahau, unajua huwezi sahau. Lakini tukiendelea hivyo. Kiendelea hivyo nimeona wazee wa nguvu ambao wametulea. Baba tata, sisi wakisia tunanga anko kwa upande wa padri. Upande wa padri ni baba wote. Kwa hivyo tata Mobisa karibu, daktari karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbona hamna furaha, mnakaa kuwa na wivu? Abantu bari bawenda tutaita bari ngentongero mochiyo. Ili yaka ngorimo. Sasa mimi mambo yangu ni machache. Naona kuna wale watu njaa imeanza kuuma, si ndio? But nataka tuende kwa haraka sana. Tumefurahia mama kufika hiyo miaka na tunamwombea miaka ingine mbele 100 na. Kama wewe uko na wivu wewe nyamaza tu. Sasa nataka kupatia watu wachache wapeane speeches. Just dakika moja tu tumalize tuende tukule, tukimaliza kula tunakuja tunakula keki, tukidance tukifurahia. Si ni ukweli? Keki ndio hiyo inayokuja. Sasa ni kwa unyenyekevu nataka kumuomba Tata Mobisa atokwani na wakati wenye anaongea kila mtu itabidi anyamaze. Si ni ukweli? Hebu tumpigie makofi. Kama umekuja sherehe ya mama, piga tu makofi vizuri. Piga. Na kama hutaki wacha. Tupige makofi vizuri. Ni sawa tata, karibu. Akimaliza sheria, nitakupatia tu just 1 minute. Nimepewa tu dakika 5 niendeshe hii kipindi, nimalize. Dakika tu moja. Na lakini kama unasikia tu vibaya kwa tumbo unanisigi, na mimi nimekuta mimi ni mtu mzuri. Nitakuhudumia penye huko.
abashiriki baminto bamanene biyamure biyamure nande aroko boko kana igenda ngana ogi biyamure ngwera ri bageri ri abene waka finya sai nan biyamano tai kirega njia sawaria bangi mutamanyete yango rubeni mobisa ongeri beni mobisa ongeri kurutombaje sete aigani kamu mwana ugenda angeria aigani kanyomba ine yango irari bageri bakongeza mutotero go mukira ariko rugweri yabo narumu baba mu rubete nje baba kanduka mu bise yabo mame mariye tani borongo ngeri mu bise ibona yara na mukira rubetwe nje ngabona abana ngo tebera tamanyiti muga kominto esa mutigete ingonyera na tebongeria jange tingonyere miakeria 205 thank you baba 205 ni miakerenga miakenda dire marangere 21 years no yomo mongino ya tige tuga karo muga gori ora ile sari muga gori ana gajira saba mjeki ngoko mugwadiri agwadiri ngoko na ira ngane it's great nga kare nyombeye ngari kwagachu ngina bito ko bokororo kagingo beko ko tebe sana yuti kagingo beko ko bokororo agreement yo makogoti ako nga geresi mikurumumbu mwaka mwae aringi matari akanga gragante kora anje ndo kwana na mumro mino ante gato kwa aje nyomba ko mwaga jire nyomba ngajicha karatu akwana kanyarara ira matandiko yo siko matari kana matati akankani nyomba tinga ingo ire nyomba mwako yo minda akankania kata kitima ngana nyomba kamatari yaya mwana kankire kwa gaje tikaba kwa gajire bakabwatira n'abana abo nyombe tukataga beko musingi mwako yakanganya kurumata ari agaja akabe miage darimeke akamanya gusira akitoka taba somanene amina udigiro mongino na aba ICU na aba songaria waro nya sa mugira to kwakambia mano abana bamwarengereti ngamakoyo muyegoyo biyamano mwana uri yo mwari mwaro mwana woshuria yakana anda ari ngokwana amuiseke esta biyamano wabange tamangana ayo ono tonde akine nanya manyete senge tangazo kwa begete tangazo nile kwa begete asege tembe kanyaro gindigere kitiviga mambina gerongere na mugori ngero de tamanyeti kono njane chika gocha ne chika nga ne kanisa nkorwa jero maezidie te chika nga moyo tokoba na yentai amina noko ni sori yega bia mara so waro na denje no kumage bija kurwa che ero gere birthday yani amen mwaka korobosio ero gere birthday yani niko mamna yabete mongino ko kunyambuje kurura si anyambuje timote bile senko mara tana matenga totara nai ekora ga de bwana kise ye bwana oyo moga bine go chuani ese sanga ka tinde kire jaji oyo tinde kire bera yai ana bwate kiro keria tinega ero ke bwate ono yo namoro ja korigeriga mongino na so bonse aso ka dai no mongino go chuani na yo na ga gira tinega na ero umwana uri aho kanyara mugodi ngarakari ono mongino na marendira atamanyeti kana matezi gacha bwone gara iromo manyiro gora gare ngo mo ibwa siaro amatanga akairwa guru nyangoka akairwa ono ganga geresi mambia oja bwone
narona mwire kanisa nandi wana na mategiringa kangora gutari ore se usanga kere wana maretira nere ga umire ngake ona rose ki mungiro kimari buya agende akaranja aja kubwa inse twakere tata chingobi asante tata igo istobere ndi wakane fine unotamutebe eta kikeye mama ayo mate maswati mtana bangu gotene chakera bwa sole kuno iga ya buga mogaka kama mogaka nara rio minto era igo koboko ila mogaka neba oyo mwaboyo nere na murusirie kanisa ali nere mwakere chingobirende nere ni ako siro wekemia asante lakini na makaso yo lero mtanga sira kama kore mogaka oyo no manene biamono biamono mwezi biamono kwa kwenda la bana sana kwa na mangane mangi nako tanga mama oyo mama ne alo lero mwana na sumu yo sanga naomba tunyamaze na tusonge haraka tokalenda baba ni olengina biara mpaka bana ya wanyamba bana babo denga walendi inda ko etega chaji mate gomo nanya ale ko useni mono ana komenta buchibusi atenga ko korro gomo na Magana chingo bilo Maganga yole karibu tunamaliza Mata noro okay onye tu yo Karoli ngayore Karoli hata oh ongea tu kiwako mama ongea tu kiwako Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Ono chepingo tuarama. Itanga ni kabisa tunashukuru Mungu. Otwaro moiboli nege ndeke kiama. Naende umungi na baba. Ngale moyo by grace. Mungu na narwa. Narwa sana. Maka kama kwa mama obwa. Ono lende kali. Awana bomu. Gato baira ndinga mjamano. Naende. Tuenzi amo buna toleika. Omo yole moyo. Mo celebrate kalemo. Naende mokoro mo amaya karoje. Nonya no yomino. Mokorera amaya ga korete kintu kieke. Karoje aira neringa mbiamo. Tingo kwana mange. Tiganya saba sin na tiganya saba sin baba. Ngera genderere komenya to genderere komorora. Naende kerale moyo igale symbol unity. Tunabona igatuale gocha ni tali baba korage tukieke. Otolete. Asante. Ande naira neri biamana se nara retired senior chief movisa okoro sukire biamana tega ninka ni manyeta watu wake nanyasi ndeka kuchimani. Tumpigie makofi. Amebaki tu mtu mmoja tukimaliza nitawapea direction vile tunachaza hii tumbo. Asante. Chair Union Mchiro on behalf of Madam Karoli and Mokwan on behalf of the union and the first chair Oyokisi Central. Tata watangambia mwana sesa uli yomoro muno. Ekero baba ale moyo mulende. Kero tata ale moyo mulende. E familia ngima mwakorire gentekia okore celebration yomumina. Maybe tana gokore rulero na ria beire litangani nande moche mutigi tiganya saba senine bite binge no yo gato muigoli to mutiga munyole karale moyo na saba sen na wasia kwa kaso ya Pigia makofi. Nataka ku request my person mtu wangu. Simama tu usalimie. Ya Bwana sifiwe. Amen. Ni kitu cha kupendeza. Najua ni baraka kuishi miaka 100. Mwandishi wa kitabu cha Isaya anazungumzia kuhusu mtu ambaye anaishi miaka 100 na amebarikiwa. Pia inaongea kuhusu mtu ambaye anaishi miaka hiyo 100 na hana Mungu na amelaaniwa. So tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amempa mama miaka 100. So watu wengi vijana hufa tu kwa miaka siku hizi 20, 50, mtu ameenda.
na wanasema aliishi miaka nyingi sana. Wanasema ameishi miaka nyingi sana, lakini nataka kumshukuru Mungu sababu Mungu amempa mama. Mimi kwangu nimekuja kushuhudia mtu ambaye ameishi miaka 100. Alafu nitajivunia katika kizazi changu, nitasema kuna mtu mimi niliona ameishi miaka 100. So that hii inakuwa foundation ya mimi kuclaim ya kwamba Mungu na mimi nipe neema niishi miaka 100. Kwa Mungu mama, Mungu akubariki sana mama, aendelee kukupa afya. Sisi tuendelee kufurahi kwa sababu ya mambo makubwa Mungu anafanya. Mungu awabariki. Mpigie makofi. Nataka tuombee chakula. Tukimaliza kuomba, nyuma ya hii nyumba chakula kimeandaliwa hapo, chakula kitamu sana. Na ndani ya hii nyumba pia chakula kimeandaliwa. Chakula chote kinafanana. Sasa kama wewe unajua wewe ni pastor, muhudu, pastor, bishop, those great visitors wenye tume-invite from far, ukipata nafasi hapo kwa nyumba, utaenda usafu chakula. Na watu wengine tutaenda hapo nyuma, hata mimi naenda huko nyuma. But sitaki tu, si mnaona kwamba ni kidogo, tusisukumane. Hata tunaweza anza na wenye wako hapo nyuma, mnaenda mnachukua chakula, mnarudi mnakaa mkikula. Chakula kiko kingi. Vile nilikuja nilimechua, nimeingia kila kona. Uona kama chakula kinatutosha kweli. Kama hakitoshi nikimbie town ninunue chakula kingine. But chakula kiko. Kwa unyenyekevu nataka kumuomba mama yangu, siku hizi namuita aunti. Yeye ndio mwenye hii poma. Ataweze kuombea chakula, alafu tuende. Tusingangane, chakula kiko kingi. Tutaanza tu na hapo nyuma, unaenda unasafu chakula, unarudi unaketi unakula. Acha tuombe, nitaomba kwa jinsi kwa sababu nataka hata mama aombe. Tunaanza ya samu ya siri ya Yesu na jira sore ya Mungu wako na ukweli ya mwana kwa vero muyako ngorende no tabi wetu wasemeni wetu pia mna saba gani bonzi pivaru kutano Jones na wana tata mpia mna siri kwa mama waende kumorena na kumubuanira kwa rone na bonzi abantu safari yao wao na wana tuwakore ni mpia mna singa kile kwetu ndaga nyenda asubuhi tokatu chikulinya saa inyara ko bagakoba enjenu asitole na bagana onye etwe afya kwenda kuligereja so tokatenga monene kwa birumya wana tuliye tali yari ba wana tubai bo wanene wana tuingo kelibule kiara enya saa bya muna so kwenda mamo bwaroboiga na tali mwanya abantu mulende naye ayekuwa makonya na nene kera tuwa igeta soko nyoranga ntubwa tigosemege lakini nyasaye nubwo atikiroyo mama tukaje ono mulende mama tukamange amenye ikiana tumutagire na kumugirije ono yatendaga tuchikole tuamundi yeseni mya Yesu. Tukimaliza kukula msiende, kuna keki, kuna soda, kuna maji uko Yungangoro, msiwe na mbio. Ndio sasa tunataka kuanza sherehe. Hii ilikuwa kionjo. So tutaenda hapo, wenye tuko hapo nyuma tuanze kusafu chakula, tukirudi kukaa so that tusimwage chakula. Yani mwari kwa mwenye nyamu wote njara. Ucha kwa mkutano kwa enda vile. Gracias.
Yes. No. Thank you.
Gracias.
Haya, nataka kila mtu anyamaze. Kama unasikia kuongea kwa barabara makubwa. Okire, egalo moyo kwa mongana ngenda kunatake. Ndio mata kanata mangana ah. Ko nyaira mwa. Haya, igo mondo tabaso kukwana kuchakira bo. Ntageta kwa abantu beke. Baka baleti nolio lete cake. Na mama me. Haya, na anto weke tukia ba sagaraiga amoro si hata tumemweka hapa chakula amechoka ndo nataka kula so mtoreke kijaye karororo yana abutora igaba tigamo erage
Nataka mchukue tu hivi aingie kwa ndani. Wote watu wakula pekee. Ndekelea tu hapa. Mama director wapi? Ali sio Nsongo. Waliambiwa waende huko. Ali sio Nsongo. Kamba running. Tukulango gaji. Mama orosire minyoko. Mama director ni ona.
Wacha kung'ang'ania moja moja. Moja moja. Tuma karansa buna bura ona go tole ka to kwanza kanisa. Oi karansa buna wala igorani. Ona go ko genda aregenda na ngorani kuna mama.
Abana batwasinya n'abana ngo bayishana yabana ngo taka kwita abana Okay, hello. Pastor mwenye alikuwa na ukiri wa siku amekuwa fata. Sasa imesha sana. Sasa kama director wa Nyakora ata pastor wa hiyo. Mawimbi yakinipiga
Kristo tuseme. Yesu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine naenda kupokea neno la Mungu. Ni wakati wa muhimu. Tumepata chakula ya mwili, sasa kupata ya kiroho. So Mungu ni mwema. Kabla sijafika hapo, ikiwa kuna mchungaji yoyote hapa apate nafasi ya kusalimia. Salamia. Jina la Yesu jambo. Kama hakuna mwingine, so kwa sababu ya muda, ukiangalia watu wengi walikuwa hapa wametoka, wengi ndio wameenda na wachache ndio tumebaki, na tunashukuru Mungu kwa maana hili neno lilikuwa ni letu. Kwa hivyo na ni vizuri kumaliza na Mungu. Unapoanza na Mungu na ni vizuri kumaliza na Mungu. It's good to start with God and finish with God. So tell we are ekero konyoranga abantu bande wachire kegeni wachiro moiga ende konyotora abantu abango nona matango umuntu agweka bwigurira bunatage kuja konyorore naya matanga ao abantu beiguririo because ebintu kelio kusimeka kio kana tukie kio kogesa lakini nitaji aimbwa ati nataka kuleta neno la Mungu. Asante kwa wale ambao mmebaki ndio tumalize na Mungu. Itakuwa vizuri. Kitabu cha Mhubiri 12 nitasoma mistari michache kama mitatu hivi. Tusikie neno linasema nini. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijadhihwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Mstari wa 3, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapo jinamisha, na wasangahao ukoma, kwa kuwa ni hapa, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba, tunashukuru kwa siku ya leo bae Jehova tuna celebrate Jehova Jireh juu ya mama yetu ambayo umemuongoza na kumleta umbali huu na kumfikisha miaka hii Bwana. Tunashukuru maana si kawaida, imegharimu mkono wako Jehova. Asante Bwana, umetusaidia tangu Jehova umpango wanse, umetusaidia tangu asubuhi na mapema, ukaanza nasi Jehova, na tumeona mkono wako, tumeona Mungu yale umetutendea, na tunaelekea kumaliza vyema. Tunalinua jina lako na kulitukuza Bwana. Ingawa wengine wametoka wameenda, Bwana tunawaombea ukawaongoze wafike vyema, kwa sababu kuna wengine wanaenda mbali. Jehova, na wale ambao tumepaki
na tunasikia neno lako, tusaidie na utubariki Bwana. Wacha yule waje utukufu, maana wewe ni mwema. Yesu, nimeomba haya machache nikabidhi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu limesema hapa na kutuambia ya kwamba mkumbuke Mungu wako siku za uchana wako kabla asijacha siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumkumbuke Mungu katika ujana wetu. Tumkumbuke Mungu wakati tuko na nguvu. Tunapomkumbuka Mungu tukiwa na nguvu, tumtumikie. Maana inamaanisha vijana ni watu wa nguvu. Vijana ni watu wanaweza enda mbali. Vijana ni watu ambao wako na nguvu. Na Biblia inatuambia ya kwamba itakuja siku ambazo ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ambazo wengine watasema ya kwamba sina nguvu, sitaweza kufika hata kanisani nikabate kuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mkumbuke Mungu wako ukiwa na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Mkumbuke Mungu wako ukiwa na wakati kama huu kumtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Zinakuja siku ambazo hata wewe mwenyewe unaweza jisikia ya kwamba sitakuwa na nguvu za kuenda niende kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jinga kingoja chile omonginora atebe tinine chinguru inkonyara kogende kanisa chiko sasima tinine chinguru inkogenda chiko saba omogako tebe tinine chinguru ngo chiko saba kinyamarikato tebi kore neri bagabon nawe yarenge buya omokorere Nyasaye ekiagera chinga kingoja chile otanya konyora libagari yali ogusaba. Mwaneni Yesu aba. Haleluya. Maana hata huyu mama tuna celebrate leo hii hapa, hata weza kufika kanisani aende kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hapa akiwa hapa kwake kuna mambo hawezi kuyafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata iwe ni maombi saa hii, wala ambao watamsaidia kumuombea ni wala ambao sisi ambao tuko na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siku inakuja ambaye hata wewe utafikia hapo. Siku utakuja hata mimi nitafikia hapo. Nataka sabot. Bwana Yesu apewe sifa. Hii sabot inatoka kwa wale ambao wanaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So nataka kuambia ya kwamba tumia nyakati zako vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na nguvu kabla hujaishiwa na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wako na nguvu ya wanaweza kumwimbia Mungu vizuri, lakini hawajatumia hizo nguvu zao kumwimbia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wako na nguvu lakini hawajatumia nguvu hizo zao kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Abantu mbaro konyoranga noekerore chingurugo naende chinguru ekinyasako ile no boke bwao waso agotumia ube. Mwaneni Yesu aba. Haleluya. Nega ne ilio tumeke chinga kichiao buya. Ekerore ne chinguru moinyoro monene Nyasaye una marikate ateba. Mwaneni Yesu aba. Ekero kwa moinywere Nyasaye kore ne chinguru na Nyasaye na ache gokoinyora no nyene ekero na chinguru chiako ere. Mwaneni Yesu aba. Tege tonte gerebuya. Bada bantu bakonya kuiranga ne basoni. Gogo tore. Tori go chiko tori kioma. Kore ne chinguru wa moinyoro monene. Ekero ra moinyoro monene kore ne chinguru no nyene ekero chinguru chirako ere. Ibagare okora maya egera menya asensore ndina Nyasaye buya okora yata mugwene ati Nyasaye.
yagera nona matukeng'ia Bwana Yesu Kristo ngia kwa rama tukeng'eire matekera kera ando bando umwe mumino wikire myaka mune usomo baka emyaka 100 ujumuino abantu bagukumisa. Kuna mtu mmoja alisema hapa, watu wa siku hizi mtu anakufa akiwa na miaka 50. Mimi nataka nisema hata hiyo 50 ni mingi. Nimeona watu wadogo zaidi wanakufa kwa miaka 30. Na hata ukimwangalia hiyo miaka yake unaona ni mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwangalia hiyo miaka yake unaona ni mama. Lakini ni mtu mpaka ukimfuatilia achaoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ana familia. Kwa sababu gani? Ameishi katika nchi lakini atendi mazuri. Atendi mazuri, kazi yake ni kutenda yaliyo mabaya. Mpaka Mungu amefika mahali amekazirika. Amekata miaka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amekata miaka. Sasa ukibaka mtoto wa miaka 25 unaweza fikiria ni mtu wa miaka 50. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Au mnaniangalia kimoko ndio ndio kama mmoja yako. Mwana ni Yesu aba. Haleluya. Amen. Mwana korra boyo. Ekia lero mayeta bantu apa ebintu mbikale baka abana bakale kole ntu muntu akobeka guchia akona kugamba naye embotenga naiga muntu yo barwale toko okubanga lino limuriye. Bwana Yesu apewe sifa. Anina bali kujeta ruwale tino. Egenta begete ikintu bikale kuperi emera ebintu biria byalire abana baitononyere myaka yabo neyo. Bwana Yesu apewe sifa. Omuntu abo kumapema. Bwana Yesu apewe sifa. Biriwa yatera bagakora maya no menya asense onyare koba kurendire buya amone Nyasaye. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda karoko menya asense onyare kwegokia amona maya yense aliaro amone Yesu aba. Haleluya. Jera teriora amenye onyore turi gokora yara maya. Bwana Yesu apewe sifa. Okora yara maya omosemberi Nyasaye no basense obe kurendire. Bwana Yesu apewe sifa. Ekerera tokenga abantu batigire okora yara mabe bakorira yara maya bamunyoiro omonene Nyasaye ekero bari ne chinguru no Nyasaye naba inyore onyene ekero chinguru kirabaherere omonene Yesu aba. Haleluya. Ono ukagetenga toli gokora maya abande gaiga nono muiguri numubwate lakini toli na acha nere. Bwana Yesu apewe sifa. Tomanyeti nono koboka kiakora aboka bona ayo kagete ngamambia ba okalete ko basomi kagete ngayengo chakoro to kororwa igo koreruye tukelikuwa lokale kiyo wa korete. Bwana Yesu apewe sifa. Oikokora maya okora maya ekero kwa korira maya Nyasaye naje ukwane nona abana bali bawo naye bakoleni moneni Yesu aba. Nyasaye ta gutigo chandike moneni Yesu aba. Amangana ya mura abole na ya Saburi 71 kianda ngiukwa 71 verse 9. Saburi. Nani amepata hapa tusome? 71 verse 9. Yego tewaiga. Tunanyosha. Usinitupe wakati wa uzee. Fungu sangu sipungukabo usiniache. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Omorikyo yabo tebango ngatontiga tontuguta nonyene kero chinguru chiane era abe chiangereire moneni Yesu aba. To base bontiga nonyene kero chinguru chiane chira abe chiangereire. Ekiagera chinguru ngo ikachiri chiaera. Muntu tayore kioma mpoere ruore ngo ikore naye auko dirikuara koro muntu akoboni ne gwirichea okakwara amene bikonoroche naye ngo goikerera asoko bogori moneni Yesu aba. Goikerera kero chinguru chiakoereire ogwesu gumere nyimbo
goikore kero chinguru chiako ereire otagitobwatu okoboko onyaye nkwa bwate tondo okoboko noganitia yo bwatu okoboko nugukobwata Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Umwana akomenye gusina Nairobi utari komoro. Kiana na okuale okora. Na bana mbwate nga barogi. Bwana Yesu apewe sifa. Ayengu akaire nyoko kendi. Ayengu akaire iso kendi. Mwana ni Yesu aba. Awo simbolo nuko sabana na kimokoro. Yesu. Omo ndotari tu Yesu nae. Ngiata ikwari. Wana ayengu aruete Yesu. Kuaete nyoko. Kuaete iso. Wana kiuta gete abana bakorende na ayengu arende te abayibuli ba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Egetabu kia bagaratia kego te baisane mosome isana ibere go tirimboka. Ege to montago kora. What you plant is what you become to harvest. Bwana Yesu apewe sifa. Keliogo simeka na kiorache oges. Bwana Yesu apewe sifa. Takoro montole ndire buya kwa manyago kala na kawaida. Hata yeye amegaramika. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yeye aligaramika. Oro muri ko mo goitaba. Mota ndiko te bana na amen. Bwana ni Yesu aba. Neba mo te ba amen. Ege ndo kelio montago simeka na kiara che kogesa. Bwana ni Yesu aba. Gogo simeka mabe, gogo cha kogesa ya mabe. Lakini gogo simeka maya na eno chogesa maya. Bwana ni Yesu aba. Korale ndo nyino mwibuli oyubwate kiana mambi nkogo tole. Nota getole ndwe na liora nendo na Nyasaye. Bwana Yesu apewe sifa. Wezi ukalindwa na Mungu kama wewe uchawailinda usasi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Abwaro neva. Keliogo kora na kinayo uja kokorewa. Bwana ni Yesu aba. Ekero chinguruera abeti akoreire. Noga netinaye onyawe kaba gokore. Bwana ni Yesu aba. Abangina abamura. Mwana abangina nimura mo pagaba bya. Abuna kororo mwana gocha omochokoro kwana kumoseri gende bimwari etena biro gende gogo choga ni umwana uyo soga ni nonyenyo nyinache gokolenga oseise Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ekero chinguru chirakoerere mura akolende kiara malikoni gape bana ki inakuja siku ile ambayo utaishiwa na nguvu. Nani atakulia? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ngoikere okanywa nonye nyomba ali otageto uteruo muno. Ngoikere nyomba ali otagete omochokoro yogo seria anyare ko gokulinda. Na kiora abe kolendi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Baki mukira ngane. Mukira inuti gamba teri. Chinguru echingo kwara na chire. Hizo nguvu zitakuishia. Utahitaji usaidizi. Na huo usaidizi unakuja kwa yale matendo mazuri ulitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwa koleta maya na arora akolerwe. Bwana Yesu aba. Takororo mwana kwa bisendagira. Nye byanyu mayimokoriye. Bwana Yesu apewe sifa. Ayekora yara maya nonye bali goko bae. Nyasaye naro sienjera onyole na yebiaho. Bwana Yesu aba. Nyasaye naro sienjera ole ngwe. Bwana ni Yesu aba. Ekiagera Nyasaye tuni garo mwige. Mariko ni gate abanga tonti go monene. Ekerera atoke chinguru chako liendo kie. Chiangereire omonene omnyole. Bwana ni Yesu aba. Haleluya. Daudi ga manyete nga chinguru chike chiere. Wono monene omnyole tontiga. Mchandeke. Abande kubanya olokakire kuragirira nonye na abana tamanyitinga na baringe kabire. Ngabona kuna mwantige kabire yenga na inu motigwa. Tukwebira ali arwa korete. Wa korete. Moni yesaba. Tako bo mwango kuragirira kwale boli na ki njegono ngona alinde. Bewe si. Monda digo ikiraigo. Ande tere ngatigo monena abaseseni. Nogo saba kuane ngatiga kero yomo. Okoramba ya sense buna malikateba. Zaburi elisala sina saba.
osome kianda yoyate bagakora maya sense no menye kora maya no menye obekorendire buya amone Nyasaye na bwegokie asa matundara sense. Bwana Yesu. Haleluya. Mungu awabariki. Sana agane tieto nyare ko bato bonchulia olua sama kora itama be to nyare ko bato kumwene rekera kule ni wotibo aye anyare ko nyora mantole tayari elinde togenda monere ayembue manyete buno wakora na injeni nye manyete buno wakora aichalisi tunaenda kanisani aichalisi tunamtumikia Mungu kitu ambaye ni cha muhimu ambaye tunaweza kubadilisha ni matendo yetu, tupate kumwongojea Mungu tukiwa tumebadilika. Mungu akirudi tutadana na yeye. Wewe ndio unachichua vizuri na Mungu anakuchua vizuri, na mtu mwingine anakuchua vizuri ni shetani. Ikiwa wewe ni waka anakuchua, ikiwa wewe ni wa Mungu anakuchua, na wewe mwenyewe unajichua. Ni ombi langu kabade kubadilika leo. Ni ombi langu kabade kumwitikia Mwokozi awe Mwokozi wa maisha yako. Ndio Mungu atakaporudi utapata nafasi ya kuingia katika ufalme wake. Nataka tuombe, lakini nataka nimuombe neno Reverend atufungie na maombi. Ukiwa huko hapa unataka tuombe pamoja, unaweza inua mkono wako juu tunapoomba pamoja. Muombe mamna Mungu akusaidie. Ukiomba msamaha Mungu anakusamea. Yeye ni mwaminifu.
nataka nimuombe Pastor Reverend Lamek Kibaki kuingia na maombi. Karibu. Ambaye nataka kujitolea vile tumeomba maombi kufikisha Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba ambaye ndiye alituumba, Baba ambaye ndiye ameshughulika na maisha yetu, Baba ambaye amekuwa pamoja nasi hata katika vile ambavyo tumesikia neno lako linakuja kwetu. Ndiwe tumekuita wakati huu, Kombozi, utushughulikie katika maisha yetu, utushughulikie kwa sababu tunahitaji utushughulikie wakati huu, kwa sababu zile siku zinakuja ambazo tutasema mimi sina raha na haya maneno tena, kwa sababu mwili umekuwa mdhaifu, kwa sababu nimekuwa mkongwe, kwa sababu nimekuwa mgonjwa, kwa sababu nimekuwa vyovyote vile nitakavyokuwa, mpaka niseme haya siyahitaji tena. Kombozi, hapo tutahitaji kusaidiwa na wengine. Na kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu umetuleta katika sherehe hii ya mama. Asante kwa sababu ya ile miaka ametimiza. Asante kwa sababu umemlinda, umemchunga wakati wote mpaka tumekuja kumuona wakati huu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hiyo. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiwe umempigania na ndiwe utatupigania wale wengine ambao tunaendelea kuishi. Nyoshe mkono wako, ubariki watu wako, na kila mmoja awe tayari kukuamini wakati huu, kwa sababu inatakiwa akuamini ili kupata wokovu wakati uliofaa. Na wakati huu tunajikabidhi mkononi mwako kila mmoja wetu, na asante kwa sababu ya baraka zote ambazo zimekuja kulingana na neno ambalo mtumizi wako ameleta kwetu. Na wakati huu ubariki mtumishi, na wakati huu utubariki zote ambao tumesikiza hilo neno, ili tupate kujua kwamba wewe ni mshirika. Kwa jina safi la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Quando sabe na enda sokora kabisa. Santo ya wewe Yesu Kristo. Wale wakenda kutoka mocheni. Yamona skese ndona enda kwa none kero twa tokogenda. Ogenda na kero yo muitu na kwagendire na abandi bagwa monene. Otulende na nyo tuwane kwimanya sai. Mane tigo bakuna batongi wale sikono manetoire koiranire. Wikana ende birora twanchire tokombera no manene. Twegeni ya sore na gosemeria. Insama kisumtuli. Mwana na basisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Msifu Yesu Kristo. Sema na milele. Ningependa kuongea kwa niaba ya Esther anakuja. Madam, tungepata mtu mmoja apeane vote of thanks kindly on behalf of the family. And kabla tujaondoka hapa, kuna principal wetu mmoja alikuja akatujoin hakutusalimia. Ningependa kumpa nafasi akaribishe chairman atupungie mkono pia yeye, kisha tukimaliza kwa hapo nimeambiwa kuna refreshment alafu tutalipa atakuona. Karibu. Asante sana kwa nafasi. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana milele amina. Yamono senye kwa ajili ya sherehe. Sasa amekamileni. Tuko shiriki na Esther, Madam Esther, na also na Sake Special, na also Mtambacha. COG. So tumekuja kwa kuona mama na tumefurahi sana hata kama tulichelewa, tulikuwa na shughuli huku na huku, na tumeandamana na chairman wetu wa NAT ambaye NAT wengine walikuwa hapa na hatimaye waliokuja. Sasa tuko na chairman wetu. Asante sana kwa wote walimu wetu wote ambao tunashiriki pamoja. Madam Simama, tuko na kikundi cha Kegoro Women Welfare ambapo kuna Esther Simama, kuna huyu Esther wetu ndio anatuongoza, ndio chairlady wetu. Madam wengine washatoka, so tunashukuru sana, tunawaombea mema. Karibu chairman.
Hamjambo kila mmoja. Nimepata fursa ya kusema asante kwa sababu ya vile ambavyo mmekuja kwetu kusherehekea. Msachinde karoto kuongereria amagana ya baira. Igoto bukagera ngebirengerera n'abantu bose bagwate. Umuntu oyo omuberega kurali ngani kugumu jakano kuikabono. Igakorwa esta nyaboke. Mwana na bakoza. Bide bitingo nyara njora. Ono lero oberega kutura na make connections. Kurumba ito kwa mass media. Umuntu akwakiro yondesi misiri bakiro nesi mibate abanyuma ngana na ibate abanyuma na ngindugeti. Ngendi kumata mukobera kwasa umutwe. Asigo igonta que tukunyara kwa kongukuri bageriga kwana kunangukwana iga. Ikiagara mamo minto kunyarira kwa baga gutugwanirira kurwanyiseno amono mugaka. Uwo mugaka arwa igana rebono tukwate isimi yake yonsi kuikalero na obeire echanzo yokubwatana weitu buna abana baye naende okubwatana weitu amane community ekestomenyete naende obeire gakoba uyure encouraging nare batebaiga omongino oyo nacheta kamwaje Yesu karutu amenyete ko mahali kuone America akamuita ba Yesu n'umutori abobo kimabwa ali America no abatizwe akaroko batseba perubu muturi bose bonali na unyarira ko baga ko vendra magora yonse umwana oyo minto esta na teba bose buna abandi banyare ko bagukwana umongina niga ibatwa ikia segete to Tanzania yakera to Tanzania to kanyara ko batugukubia bono umongina lero nigo to komoraro mo kumukungwa obu abunare obu saba nege ndukingi to kanyara ko to saba mororire oetaniri ali ase tu aroche oikarero tu ikiriga ase igo nigo to kumire ni omanenga mbiyamano na bateyo mwana yo tu estanga kimbu yamana sucha ne kerenga linge aso parenga linga ki tigatunyara ko batukumira na buna linga na buneri na inde na ali kwara tamagera lakini boneri yo na rokara tari ase igo ntagete kunyara ko bakongote bambiyamano ase mwensi bari mwanya ante ko moko nyora this invitation mukanyara ko moko amwanga munyara ko mugutuka abona intu bekunyara kana uchika abantu obate bintu tunyara ko batogo sangere kanamo ase ringana linga buneriga onyora nayo karana ase igo ngote bangambu yamana ase biyago byonsi mwanyara ko moko ama yare kunyara kana ngicha se viranga libeno gose staja se viranga libeno ko batenga ki egentonta gete gange ndugete bono tu taken by surprise kero muntu ko nyange tufet eye kero ko nyorange lirange tieri kero ko nyoranga nonyine gitamba ku bishamo ba yeke aina mangana manene mu akora kandi nonye mutare ko korabo kugucha kwinu guoka niko kuru kwingi ekiagera. For this function to be a success, it really called for your presence. And your presence has really opened our eyes up, and now we can gladly say, thank you. Thank you for coming. Na mbiyamone singi junengi turanyare ko batoka tebanga ki tuwarengi na abaninto abanyara ko babawute na tuanyara ko batugukuru mukutano y'umama
Kama nanya ariko bagakosi. Thank you so much. Thank you and we connect with. Ono watu wa kori wanyure soda bagenda mbani. Tupe kango ile Esther. Onya this your uncle yeah, this brother. Sasa hata kama ameongea najua utakosa jambo because group yote wengi wako hapo. Weka hivi. Mimi ni mwalimu. Open. Flower. Shake. Drop. Open. Flower. Shake. Drop. Very good. Wao watu wote tuko hapa kwa maono yangu. Na vile ndugu amesema. Huyu dada yetu Esther amedea. Na kwa njia ya dhati. Ile mzee ameongea nimeshukuriwa nyote. Lakini kwa kutoka kwangu mzee Christopher, Mungu ambariki sana. Asante kwa patience. Angalia group ambao ulikuja nao na wale wazee wote ambao waliandamana na wewe, mko pamoja nasi. Number 2, ni nadra sana mzee kukubalia mama akaishi away from home in the name of taking care of the mother. I know Esther has been away most of the time taking care of mom. Now it calls a lot. It takes a lot of patience from the husband and from the family. Familia ya Nyakora, congratulations. Mulipata mke. Na nimeambiwa sifa yake ni tele. Mbarikiwe sana hadi wakati mwingine. May God bless you all. Lakini hata kama ni mimi pia mimi so na pila anasema nataka abantu bali mu mulunga ya ndage tukuta my husband is by the way ekana chageta kolengera digente kana kuri mwa ena taka akangamo ono lende Mr. December ndiamo tikoma nago siseni asoko kogera mama kosherekea wenye njinga bale engwambe na role ta into bile byonse babarami so I thank God for that ndagete ko tabambi yamono ase familia yetu yonse ngima uchakere goroba kaise mbaro wabarwete jingo ko tumuna jingo tokana mama wata wata medinyera so nonyambara butetu but mama ko tokana raro kwa chingo na tagete na igeta kanyo sorana na kama chingo chiao egera na jani chori lakini mama maybe atira ro tago to yanga nwara agandita kwanga chingo na mama na yanda to kuruga ama yana jiga to watu kumaga na ko na tirama so kiro montana abegete birangara biyaye abari mu bana the same thing bakankonya onte birangara linga kyobako bakyobako lakini yendo kende kala kina yete ngarangara bono yete to ko stress ne yendo kirike bwatira kyaga tembo because yabana mama ndo bakara ngombe na kibakurire yalo ndio linga chaka uchandara mengine tisi kabisa na kale kana arwa lakini they have made it na my brother Clement yule mungu na rembi yamano abali baenda boruya bijamano sana naende ngente kija to somia akitoro sama ako na koncho kana na mwaoge sana ngo kuole bos stress ngo goite no mwana yo mindo ni rata yondo kana nga kweta kana lakini njera kweta na mpoka nidi ngakiro mongo mami akitende na mimi toro sere to nga tayo lakini on tayo baba karibu iwo ngo tumutirenya sai ko musabye so okutara nogo kwana nabantu kogera koro menye myakeme Kuakire kanisa yaliyo Burundi ya Mungu. Kanisa yaliyo pastor. Tena kwane na watu tie chana lile. Pastor na wao wikangani. Njena mwakire tele kanga mutenda wale kwa mtu na bantu babira batatu baho karaki. Bago tera bakori. Ache. Pastor ndiye mwana. Ndiye mwana.
sisi mwensi na kwa asa tutanya ara kuramba itoike mutu wa abageni bachire ndagerete galita sobonge baranga igara moko irora mwana korara abande bali moko enda kegogi ko basaba mabera tingana mayure ora karanzande na wana abana bali bache orosire mama sana lero ndo amorosira kirene tukoria eliale momo sabere mono yasagenda kumumitachi abantu bali bali muko no gochanka dimorosa basta usichoke oyo no mushiriko ngendera bocha mwenda kumumitachi umana na kanisa kwa sasa chencha kwa kuna baka mama ekarongo ata chikuro kubori injoli ngwake garara kura chiko ngori oriana robate siri chikuro je ko ngaka garara odal bosa garasa ngakula stadi mpaka watu baka hayo chikuro je atira tori garara kumaele na garasa. Barikiwe sana, tuko pamoja. Mungu aendelee kutulinda pamoja.